ndio nauliza swali. Hata kama atauliza mwenzangu, lakini natoa tu mukadima. Nasikitika sana kwa sababu tungepata muda mwingi kama tulioanza nao, kwa sababu bado tuna idadi ya adila na kuna wanachuoni hatujagusa hata kidogo. Naamini umma huu unahitaji sana kunusuriwa na mahaba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nasikitika huko, kabla ya kujenga swali, ndugu yangu amelazimisha hoja. Nimempa mimi maelezo ya watu wa Maulidi, nikamtaja alhabibi huyu Muhammad ibn Alawi. Huyu katika kitabu chake hiki Mafahim Yajibu an Tusahaha ameeleza kwamba Maulidi ule mkusanyiko kwetu ni ada, na alhabibi akaendelea kufafanua kwa kina sana. Alitumia maneno mazito, utanukuu baadhi tu ya maneno yake. Anasema kwamba illa aqall at-tulab aliman ya'lamu al-farq bayna al-'ada wal-'ibada haqiqiyya. Anasema ni wachache katika wanafunzi wenye uwezo wa kujua tofauti ya ibada na ada kihakika kabisa. Mimi najua alhabibi Sheikh Mafuta ni mwanachuoni, lakini sijajua anaelewaje hizi ibara. Yeye anatulazimisha ni ibada. Sasa kama ibada, mbona hafati? Yeye anatulazimisha kutoka kwenye kona anaitaka yeye, alafu atupe hukumu anaitaka yeye. Wenye Maulidi sisi tunasema ile mkusanyiko sio ibada, ni amru adiyun. Tumesema hivyo. Hii ni moja. Lakini pili, anamradi Sheikh Azuba kwa kunukuu maneno ya Ibn Taymiyyah. Lakini alichokiradi akipo, kwa sababu Ibn Taymiyyah kwa maelezo yake amekubali huu mkusanyiko na nia yao wale watu wana thawabu. Sasa ni mtu wa ajabu kuambia watu Maulidi haifai wakati ina thawabu. Na sisi tumetoa vielelezo. Hukumu hii katika Maulidi ya swala la idadi. Hatujasema sisi mtume atoje mara ngapi, lakini katika hadithi Bwana Mtume anasema wenye kuzidisha mno kumswalia wana malipo makubwa. Nalazimishwa hapo kuuliza swali, lakini na hamu niseme mengi, kwa sababu swali sio hili, maana hakuna hoja hata moja aliyevunja Sheikh Mafuta. Cha msingi nilipofanua mimi katika swali langu la mwisho kimaelezo, haina haja kueleza, nimpe dalili za mtume anasema mwenye kumswalia mara 1000 mwenye kataja idadi nini atapata, na mtume akaeleza mtu amswalie sana baada ya kuulizwa maswali. Hadithi zipo katika kitabu hiki hapa, tutakuwa maelezo baadaye inshallah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi naomba niulize swali tu kwa sababu kipindi cha maswali na kuna maelezo kidogo. Ile shekonda ameuliza swali au ametoa neno. Basi dakika zetu hazijaisha. Nafikiri swali nimeuliza ndio nimeuliza. Ndio nauliza mimi. Swali aliouliza nimeeleza kwa toa, lakini tutakusomea ili uweze kujibu. Na mimi nauliza swali. Ibn Taymiyyah katika kitabu chake Kitaba yaonesha maneno yake yanakindana. Sehemu moja anasema Maulidi hayafai kwa maelezo alosoma Sheikh Mafuta. Sehemu nyingine tulosoma sisi amesema wazi fa ta'zimu li Maulidi wa ittikhadu mawsiman qad yaf'alu ba'd an-nas. Na lugha si tofahamu, akitaka kade ni nini tutamwambia kina wala tuna matatizo. Sasa ikiwa huku amesema hayafai Maulidi, huko mwanzo alikokimbia yeye ndio nilosema nitampigia rungwa. Na ikiwa huku mbele amesema yanafaa, atupe hukumu ya kiusuli. Mtu mmoja amekuwa na kauli mbili, kasema hapa Maulidi yanafaa na hapa hayafai, ama ameanza kusema hayafai amemaliza kusema yanafaa. Lete hukumu ya kiusuli, ni kauli gani tunaifuata? Nataka ilman, sitaki aqlan. Nataka elimu, sitaki akili. Nafikiri swali limekuwa wazi kwa waulizaji au kwa wasikilizaji, lakini kabla sijamsomea ndugu yangu swali, alafu nimpe fursa ya kujibu na mwenyekiti hapa utanisimamia nijibiwe haya maswali ambayo wenzangu wameuliza huku. Kwani ndugu yangu amezungumza, ametoa maelezo mazuri kwamba kitabu Mafahimu Yajibu an Tusahaha cha Muhammad ibn Alawi, amezungumza kwamba vijana wengi wanafunzi hawajui kutofautisha kati ya ibada na ada.
na hilo jambo ndugu yangu hapa hajalizungumzia kuliweka wazi. Kwa hivyo ni jambo ambalo utalisimamia hilo kwa sababu ni haki yake. Pili, maneno ya Ibn Taymiyyah kwa maelezo ndugu yangu Kondo kana kwamba yanaashiria wenye kufanya maulidi wana malipo makubwa, jambo hilo pia amepitapita juu juu hapo ustadi. Kwa hivyo wanaomba wajibiwe. Halafu swali kamili ambalo wameuliza sasa ndugu yangu Kazuba pale, asema maneno ya Ibn Taymiyyah rahimahullah yanaonekana yanapingana, kwa sababu maneno aliyosoma mwanzo Ustaz Kasim huku kana kwamba Ibn Taymiyyah anayakataza maulidi hayafai, lakini maneno ya mwisho ambayo wameyasoma hawa kana kwamba Ibn Taymiyyah anasema mwenye kufanya maulidi ana malipo makubwa. Sasa tupe hukumu ya kisheria, mtu kama huyo ambaye anatanakubat maneno yake yanagongana, ana hukumu gani kisheria, na je maneno haya pia bebe vipi sisi? Rahmatullahi wa barakatuh. Nadhani swali Sheikh Maftaha limekuja kwetu, na mimi nisiwe mwenye kuchonga sana, isipokuwa nikupe utambaye kwa muda huu, hawa mabana wapate kuridhika na wasikilizaji wapate kujua. Fadhili, tafadhali mashkuru. Muda ni saa manake mpaka na dakika 14. Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillahi wa baadu. Kwanza najibu swali la msingi. Mara ya kwanza kabisa iliposoma kauli hii mimi nilisema kwamba watu wengi wanayasoma maneno ya wanawachuoni, lakini si watu wote wenye kuyafahamu. Mtu unaweza ukasoma mahali ukaona ni halali, kumbe ni haramu. Ni watu wanatofautiana katika hivyo, na unahitaji umakini na utulivu, na unahitaji elimu kubwa vile vile na taufiki ya Allah. Sasa nataka kumfahamisha ndugu yangu Sheikh Kazuba pale, kumwambia kwamba maneno ya Ibn Taymiyyah hayagongani. Maneno ya Ibn Taymiyyah, nawaambia watu wote, maneno ya Ibn Taymiyyah hayagongani. Kitu anachokizungumza Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala katika masala haya, anauzungumzia mlango au masala ya ijtihadi. Ndio maana nikasema hivi, kuna haja ya kurudi nyuma kuangalia anazungumza kitu gani. Nikisema ijtihadi, maana yake ni daraja maalumu ambayo anaifikia mwanawachuoni kwa sababu ya upeo wake wa kielimu. Mwanawachuoni huyo akifika katika martaba hiyo na ngazi hiyo, anapozitazama dalili akatoa hukumu kwa mujibu wa elimu yake na alivyofahamu, akipatia atapata ujira mara mbili kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha hakama alhakim fa asaba falahu ajran. Wanawachuoni wanaingiza katika mlango huo vile vile na ulama. Kwa hiyo atakapokuwa amejitahidi hakim katika masala maalum na akapatia, atapata ujira mara mbili, ujira wa kupatia na ujira wa kujitahidi. Na idha hakama fa akhta, akitoa hukumu katika masala akakosea, falahu ajru wahid, atapata ujira mmoja. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alipokuwa akiyazungumzia masala haya kuanzia ukurasa wa 248 wa kitabu changu, anayachambua masala haya akafikia kusema naam, kadi yakunu mutaawilan fi shari, naam, mtu anaweza akaleta tafsiri katika sheria, fayughfaru lahu li ajlihi, akasamehewa kwa sababu ya kwa ajili ya taawili yake, tafsiri yake, idha kana mujtahidan, atakapokuwa ni mwenye kujitahidi, alijtihada alladhi yu'ta fihi almukhti'in, ijtihadi ambayo husamehewa mwenye kukosea, wayuthabu aidan ala ijtihadihi, na atapewa thawabu vile vile katika jitihadi yake, lakini la yajuzu ittiba'uhu fi dhalika, haitofaa kumfuata yeye katika hilo. Akataja mifano mingi, akaleta mifano ya watu wenye kuzusha swala au nyakati za swala kama vile salatu raghaib, akataja pia akasema wahadhihi almawasim almuhdatha, na hii misimu yenye kuzuliwa, inma nuhiya anha lima hadatha fiha min ad-din,
limekatazwa misimu hii kwa yale yaliyozushwa ndani katika dini, alladhi yutaqarrabu bihi, ambayo watu hujikurubisha kwayo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu misimu hiyo. Akaeleza katika mifano mingi, na hii inaitwa katika lugha ya Kiislamu kwa lugha ya sharia istitaad. Lakini taasili yake, yani msingi aliyoungania, ni kwamba mwenye kujitahidi akipatia atapata ujira mara mbili, akikosea atalipa mara moja. Ndio wakafikia, na hata wale ambao wanaofanya maulidi sasa wanasema kadi yafaluhu ba'dhu an-nas, ndio wanakusudia mujtahidin, wanaweza wakayafanya baadhi ya watu. Kwa hiyo watafanya nini? Watapata ujira kwa sababu ya ijtihadi, kama anavyoeleza nasema hivi. Nasoma maneno naelezo eh, nasoma naelezo. Asema wakadhalika ma yuhdithuhu ba'dhu an-nas imma mudahatun lin-nasara fi milad Isa alayhi salam imma, na kadhalika mfano hayo vile vile ambao yamezuliwa, ambao mtu amepatia amekosea akapata ujira mara moja. Mfano wa hayo ni yale yaliyozuliwa na baadhi ya watu, imma katika kuwaiga wa Kristo katika Christmas, wa imma mahabbatun lin-nabiy sallallahu alayhi wasallam, imma utakuwa umezusha hivyo kwa kumpenda mtume sallallahu alayhi wasallam, wa ta'dhima lillahi wa kumwadhibisha. Asema hivi, wallahu qad yuthibuhum ala hadhihi mahabbati wal ijtihadi, Allah anaweza kuwapa thawabu kwa sababu ya mapenzi haya na ijtihadi. Anazungumza kitu gani? Anazungumza mwenye ijtihadi anapokosea. Asema la ala albid'i min ittikhadhi maulid an-nabiy sallallahu alayhi wasallam aida, na si kwenye kuyafanya maulidi ya mtume, mazazi ya mtume kuwa ni sikukuu, hatopata ujira kwenye hilo. Na ndio maana akasema wala ukana khairan ba'dha, law ingekuwa jambo hili la khairi au rajihan au ni jambo lenye nguvu, la kana salafu radiyallahu anhum ahaqqa bihi minna, salafu ungekuwa na stahiki zaidi kulifanya jambo hili kuliko sisi. Kwa nini wao hawakulifanya? Haya ndio maneno ya Mtaimia. Sasa kusema kwamba ili Mtaimia kadirisha maulidi si kweli. Yeye anaona kwamba mujitahidi anayejitahidi akafanya, pamoja na kwamba amekosea, atapata thawabu. Lakini je, itafaa sisi ambao si mujitahidi na kumfuata? Asema la, walakin la yajuzu ittiba'uhu fi dhalika, haitofaa kumfuata katika hilo. Kwa hiyo hebu someni maneno ya wanawachuoni vizuri, niyatazame vizuri, msipige juu tu hivi bla bla. Maalesh kwa kutumia lugha hii, mtanisamehe ndugu zangu. Kama ni ibada, Sheikh Kondo asema mbona nyinyi hamuifuati? Sisi tunasema si kila ibada yafanywa. Ziko ibada zinazokubalika kisheria na kuna ibada zisizokubalika kisheria. Miongoni mwa hiyo ni mkusanyiko wa maulidi, ndio maana hatufanyi. Anasema kwamba alichokirudi hakipo. Wallahi nasema kwamba yote niliyozungumza na niliyojibu mimi nimetia nguvu kwa hujja, na nimetoa hadithi ya Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, kwa nini awakataze watu waliokusanyika msikitini kwa ajili ya kuleta adhkari? Hakuna jingine zaidi ya kuzusha mitindo katika ibada. Asema kwa hiyo ndugu zangu, aliposema maneno pale ya Sheikh Muhammad Alawi al-Maliki, anasema inna aqalla at-tullab alima, akatoa maelezo yataka kini, na sioni kama ni sawa, na sisi hatuko kukosoana kilugha. Kwa hiyo mimi nitasamea hilo, lakini kwanza kumweka sawa katika ibara yake, ndio maana kidogo nikakunja uso. Lakini tuache swali hilo. Sasa swali la msingi, ndugu zangu Waislamu, tunarudi pale pale kwamba kumswalia mtume sallallahu alaihi wasallam ni ibada, na mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha, na katika namna ya kumwadhimisha yeye vile vile ni ibada, na mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha vipi tumwadhimishe yeye, na katika aliyotufundisha si hii mikusanyiko ya maulidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiadhimisha mazazi yake, kama tutaka hoja mathalan, tutawatolea hadithi sahihi katika Bukhari na Muslim kwamba yeye alikuwa akifunga katika siku aliyozaliwa. Na kumwadhimisha kukubwa zaidi mtume sallallahu alaihi wasallam ni kumfuata yeye. Na katika kumwadhimisha kukubwa zaidi mtume sallallahu alaihi wasallam, kila watu wanapokaa na wanapomtaja ni waseme Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Lakini hili suala la kukusanyika watu wakakaa katika siku maalum na mtindo maalum, wakasema wamwadhimisha mtume, ibada hii au maadhimisho haya ambayo ni ibada hayajafundishwa, na wala huwezi kusema ni ada,
kumwadhimisha mtume ni ibada si ibada? Ibada. Kumswalia mtume sallallahu alayhi wasallam ni ibada si ibada? Ni ibada. Kafundishaje mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama na kama nitapewa wakati wa maswali, hili ndio swali langu la kwanza. Lakini kipewa muda nitalirembesha zaidi. Inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Upande wangu ni kweli, lakini kule kumuulisha swali na huko kumetoka majibu. Sijui lile swali mlilouliza nyinyi mmeridhika bana? Kwa hakika kwa majibu yaliyotolewa, kwa sababu swali letu la msingi ambayo nafikiri nitasaidiana na wenzangu kama itakuwa nimenukuu vibaya, walikuwa naulizia tanakub ya Ibn Taymiyyah rahimahullah, mambo yanaonekana maneno yake ya mwanzo na ya mwisho na gongana, lakini muhadhiri wetu umetujibu kwamba hakuna tanakub, kwa sababu Ibn Taymiyyah rahimahullah alikuwa akiwazungumzia mujtahidun wal mujtahidu idha ijtahada wa asaba falahu ajran, na mujtahidi akijitahidi akipatia basi na malipo mawili, malipo ya kupatia na malipo ya kujitahidi, lakini anapokosea anapata malipo ya kujitahidi, lakini hatutakiwi sisi tumfuate katika makosa. Kwa hivyo kwa mimi niliposikia majibu haya, na nina haki pia wenzangu wasikie majibu hayo, ni kwamba la tanakuba fi qawli Ibn Taymiyyah, hakuna tanakub kwa sababu alikuwa kuzungumzia masala mazima ya mujitahidi, kwa sababu mwisho wa kitabu kile nimekisikia mimi ni kwamba na huyu atalipwa kwa sababu ya kumwadhimisha wake Mtume sallam na ijtihadi aliyofanya. Sasa kwa majibu haya Ibn Taymiyyah rahimahullah atakuwa haina tanakub, kwa sababu sote tunajua jinsi gani mujitahidi manzila yake na jinsi anavyolipwa. Sasa labda kama kuna ziada nyingine ni upande huu sasa, lakini upande wetu sisi hakuna ziada yoyote. Mimi vile vile katika mchango wangu, mimi nadhani labda kabla sija kukaribisha Sheikh Maftah hapa aulize swali, labda naweza kusema kitu kimoja kwamba ubana sisi upande wetu tumeulizwa kauli hizi mbili za Ibn Taymiyyah, je, tuzichukuliaje? Ubana mwenzangu hapa akajibu kwamba katika kauli hizi mbili za Ibn Taymiyyah hakugongana, lakini Ibn Taymiyyah anasema mwenye kufanya jitihada Mungu atamlipa. Sasa sijajua jitihada hizi mtu akifanya katika ujinga atalipwa au vipi, sijaelewa maana. Ndio maana nataka kidogo tu tunaelewana Waislamu katika mhadhara. Na Sheikh Maftah, usifiche kitu, unaniangusha. Usijaribu kuficha kitu, unapopewa nafasi uitumie. Hao mabwana wanauliza, hivi ni kweli mtu akifanya jitihada katika ujinga atalipwa? Kwa sababu kama huu utakuwa ni ujinga, vipi aseme huyu ana malipo makubwa wakati huyu ni mtu ambaye anajitahidi, hajui kapatia au kakosea? Na kama hajui kama kapatia au kakosea, hana watu wa kumuongoza? Hakuna kitabu, hakuna suna, hakuna maswahaba, hakuna wanazuoni, mpaka jiamlie tu kwamba mimi sasa nalianzisha hili. Sasa ndio maana nikasema unapopata muda, ili usiniangushe tena kwa mara nyingine, hebu jitahidi kuweka bayana. Umeona bana kwamba hili bana, mtu anayefanya jitihada katika ujinga amepatia, na kama amepatia hukumu yake ikoje? Sasa nadhani ndugu yangu Mwana Maftah ametupa swali upande wa pili, kwamba na iwapo nitapewa dakika tano za kuuliza swali, basi akatupa swali moja kwa moja kwamba mtume amebainisha masuala ya kumswalia mtume na kumwadhimisha mtume. Sasa je, mtume alikuwa akiadhimishwaje? Manake alizungumza mada yake na kutupa swali lake moja kwa moja kwenye meza ya upande wa pili. Sasa labda Huseni Senga, naomba ndugu zako waweze kujibia. Bado nimekuja kutoa kuuliza. Naam, bado nimesema swali litakuwa lina. Okay, basi lifafanue vizuri swali lako. Maana nifikiri umelitupa moja kwa moja na mimi nikaona channel ipo, acha niunganishe. Naam, labda katika kuanza, kwa sababu ni dakika tano, nataka kuweka sawa maelezo yaliyotolewa na chairman ambaye anabana upande wangu. Mimi nasema kwamba hakuna kitu kilichofichwa wala kilichobakishwa. Mimi nimejibu jawabu kwa
zalla, kila mpanda farasi anapoanguka na kila mwanachuoni anapoteleza, anapoteleza mwanachuoni kwa ilmu yake atapata ujira mara moja. Je, itafaa kumfuata? Yaani watu wajinga, itafaa kumfuata mtu huyo? Haifai, haitofaa. Na ni maneno Ibn Taymiyyah, kwa hiyo hana tanakuu. Na swali liko wazi, maanake ilikuwa hujja. Je, Ibn Taymiyyah kajigonga katika maneno yake? Hakujigonga, nasema hakujigonga, na jambo liko wazi. Kwa hiyo ijtihadi ndiyo ambayo itampa mujtahidi thawabu. Swali sasa, swali la msingi, sisi tunasema kwamba, ndugu zetu wanasema kwamba maulidi ni ada, kukusanyika kwa ajili ya maulidi au kumuadhimisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu kukusanyika kwa ajili ya kumuadhimisha Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ada na sio ibada. Sisi tunasema kwamba kumuadhimisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumdhukuru Allah na kukusanyika kwa ajili ya mambo hayo ni ibada na sio ada. Kumswalia Mtume sala salama ni ibada, na ndio maana wanatoa aya na hadithi katika hilo. Kumwadhimisha Mtume sala salama ni ibada, kumsherehekea Mtume sala salama ni ibada. Swali, je, ibada hii ya kumwadhimisha Mtume sallallahu alaihi wasallam imefundishwa vipi? Hili ni swali la msingi. Na kama akufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, je, kafanya khiana? Na kama amefundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam ibada hii, ni wapi amefanya Mtume sallallahu alaihi wasallam mikusanyiko hii ya usiku wa tarehe 12 na mingineyo kwa mkorogo na mtindo huu tunaofanya sisi? Hili ni swali miongoni mwa maswali yatakayofuatia huko mbele. Ama rungu lake, rungu lao walilirusha kwangu mimi, ilikuwa ni rungu la barafu nyepesi. Halisaidi chochote. Kwa hiyo naomba swali hili lijibiwe. Inshallah. Nadhani nimesikia hoja. Mimi nataka uwe hivyo bwana. Unaona bwana? Sipinde pinde bwana. Jitahidi ndugu yangu, usiniangushe mimi. Inshallah. Nadhani tunakwenda sasa upande wa pili. Swali nadhani mmesikia huyu bwana swali lake alilokuwa ameuliza, anahitaji jibu dakika 10 inshallah mpaka saa 12 na nusu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hadha su'alu kama ishurbi, swali hili kama ya kunywa, na sisi tutamjibu kupitia Qur'ani, ambapo Qur'ani na imani hatuweka mkono kusema aya hii dhaifu wala ikoje. Lakini naomba nisikilize kiilmu, hapa ni darasani, nisikilize kiilmu. Nenda katika Yunus 58. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidhalika falyafrahu huwa khayru mimma yajma'un. Qul bi fadlillahi قدم الجر والمجرور هنا لإفادة الحصر ثم أدخلت فاء السببية ولم للأمر على الفعل. فعل فعل غاني يفرح, نفعل يفرح لكتك أفعال لازم لا يتعدى إلا بواسطة, نواسطة يكو هبا لحرف جار المتقدم. Maana yake sentensi nzima imekuja kudima ma hadhu taakhir wa ukhira ma hadhu taqdimi li takhasisi. Sikiliza vitu hivyo. Sema kwa fadhila za Mwenyezi Mungu. Wanawachuoni wasema fadhila za Mwenyezi Mungu ni Uislamu na Qur'ani. Hiyo haina matatizo. Wa bi rahmatihi, na kwa rehema ya Mwenyezi Mungu, rehema ya Mwenyezi Mungu ni Mtume Muhammadin. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Hatukukutuma wewe mtume, ila tumekutuma uwe rehema kwa viumbe. Fa bidhalika falyafrahu, basi kwa maana hiyo watu wafurahie Uislamu na Qur'ani na wamfurahie mtume. Sasa nakuomba hapo ulipo uingie katika balagha. Nimesema hapa leo shule hapa, uende katika balagha utueleze mafuulu bihi wa fiilu yafrahu
hapa hakuletwa kwa sababu gani? Fariha yafrahuni katika afalu lazim inatokana na fariha. Na maamuli akiondoshwa, yani mafulu mbihi akiondoshwa, wapo wa balagha wanasema alhadful maamuli yu'dhanu bil umumi, kuondoshwa maamuli ina maana ni umumil farhi, ni furaha inaenea. Kwa hiyo aya hii haileti mtindo namna gani watu wayasherehekee maulidi ghaira almaasi, isipokuwa maasi tu ndio yalekatazwa. Sasa aya hiyo naomba uangalie kiilmu, usije ukaiangalia hivi hivi, itazame ilivyokaa. Kwa sababu gani? Ujiulize mwenyewe kabla hujazungumza lolote, kwa nini sijali yafrahu bifadlillahi wa birahmatihi huwa ghayru mimma yajma'u. Kwa nini sije hivyo? La mbele linapelekwa nyuma na la nyuma linapelekwa mbele. Kwa sababu gani? Kwa sababu iondoshwe maamuli ambao ni mafuulu mbihi, na kule kuondoshwa mafuulu mbihi inaingia katika abu ni umumil farhi. Sio vitu hivi naeleweka, ni umumil farhi. Ikiwa ni umumil farhi, haya tukwambie nini sisi? Sisi tunachotaka kwenye maulidi ni kujizuia na maasi. Wewe mimi ningejua utasema maulidi zina maasi, lakini aina za kusherekea wewe umemkimbilia mtume. Sisi kwanza tunakwenda kwa Mwenyezi Mungu, halafu ndio tutakuja kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Halafu maneno ya Ibn Taymiyyah uliyosoma ukasema hayapingani, mimi nasema yanapingana, na nisikilize vizuri. Umenitafsiria hapa unasema fata'dhimul maulid wa ittikhadhuhu mawsima qad yaf'aluhu ba'dhu an-nasi. Tafsiri yako ukasema wanaweza wakafanya baadhi ya watu. Hii tafsiri umetoa wapi? Filu hizi sisi tunajua filu, tutakuanzia moja baada ya nyingine kwa hukumu za kinahau. Sio kwamba tukupaona hapa, sisi tumepaona. Qad yaf'aluhu ba'dhu an-nasi, kwa hakika wanafanya baadhi ya watu. Wayakunu lahu fihi ajrun adhim. Ibn Taymiyyah hakusema wayasumu annahu fihi ajrun adhim, hakusema wanadai wana malipo, la swaraha, kauli iko wazi, wanakuwa wayakunu lahu fihi, na wao kwa maulidi hiyo wanakuwa ajrun adhim, na malipo makubwa. Haya unaniambia kwamba hayapingana, hayapingana vipi? Wakati huku nyuma ameanza kuzungumza kwamba kufanya maadhimisho ya mazazi ya mtume ni kama kuwaiga Mayahudi na Manaswara, halafu huku anasema wana malipo makubwa. Kweli watufanya hatujaenda shule? Hapa pana tanakubi, zungumza kiusuli tu. Ibn Taymiyyah hapa amejikanyaga. Ibn Taymiyyah tumfuate au tumwache? Si tuko tayari kumtupa kwa jinsi ulivyoeleza, kama mwanachuoni akijitahidi akaanzisha bidaa zisofaa, basi tusimfuate. Sasa sisi tuko tayari kumtupa Ibn Taymiyyah, lakini kwanza ukubali kwamba hapa katika ya. Nafikiri nimejibu swali langu vizuri. Yunus 58 inatuelekeza namna ya kufurahi na mtume, na namna imeondoshwa ghaira almaasi, isipokuwa maasi tu ndio tumekatazwa. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wassalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Nafikiri majibu ya kwa upande wangu yamesikika, lakini labda tu ningependa kuwakumbusha Sheikh Azuba moja kwa moja ameingia kujibu swali aliloomba dalili, kwamba swali limeanza hivi: ikiwa haya maulidi ni ibada, ni ibada au ni ada? Sasa ikiwa ni ibada, vipi alifundisha mtume wa sallam na wapi amefundisha mtume wa sallam? Ikiwa hakuifundisha, je, mtume amekhana risala? Sasa jibu ambalo nilitoa ni kwamba umetoa aya katika surati Yunus, qul bi fadlillah, kwa kujibu kwamba hii ndio dalili yetu ya kufanya maulidi. Lakini swali la kwanza ambalo lilikuwa ndio linaelekea katika kujibu haya, je, sasa maulidi ni ibada au ni ada? Hapa mjajibu ndugu zangu. Sasa naomba hilo kabla sijatoa maiki huko, ili tufikie kule huko. Maulidi sasa ni ibada au ni ada? Taarifa mwenyekiti, unatuchanganya kwa sababu sisi sio jibu hilo, wala si swali hilo. Tulishaweka bayana na nimerudia nikikokoteza na nikanukuu maneno ya alimu na alama kwamba sisi maulidi kwetu si yeye, ndo atulazimisha kwenye ibada. Sasa swali gani hilo?
Sisi manake kwetu maulidi ni ada. Tumeshazungumza na bahati nzuri amefafanua vizuri. Yeye ndo analazimisha iwe ibada. Tukasema ule mkusanyiko kwa kuweka siku na namna gani tunaafundisha. Ule mkusanyiko wetu. Ule ni ada. Lakini Qur'ani kusoma ni ibada. Huko tunashaka kitaka tutulia. Kutoa wafu ndani ya maulidi ni ibada. Tunashaka. Kufanya vitu vyote vilivyomo ndani ya maulidi ambayo tunafanya sisi. Hizo vyote ni ibada. Na kwa ibada hizo tunaamini tunalipwa thawabu. Sasa kama mdao utaendelea ndio tunataka sisi bado tuna hoja 26 za katika hadithi huyu. Watawasuli huyu Sheikh Nabahani naye anaelezea katika maulidi. Nafikiri swali hilo. Jibu ambalo nilikuwa nalitaka ni hili moja kwamba Sheikh anasema kule wao walipojibu kwa maulidi ilivyotaka si ibada. Wanasema maulidi ni ada. Na mbona unapotosha na wacha. Kwa hiyo yaliomo ndani ya maulidi yale ndio ibada sasa. Ama umumu ya maulidi ni ada alipojibu bwana. Na dalili ambayo ametoa kujuzisha hii furaha yao ambayo wanasherehekea maulidi ndani aya sura Yunus kul bi fadlillah si dalili. Kwa hivyo sasa nakurudishia kule ndugu yangu haya ndio majibu ya huko. Haya. Nadhani ndugu zangu wa Uislamu tumesikia meza inavyosema huko, na bahati nzuri ni kwamba mwenyetu ameeleza hapa maftaha na swali ameliweka kwamba ikiwa hii ndivyo ilivyo basi huyu mtume anaadhimishwaje, yani anafanywaje ile taadhima yake, mtume kafundisha vipi, na kule kumsalia mtume kumefundishwa vipi na mtume. Jibu lililotoka ni katika Qur'ani surati Yunus, maana yake kwamba upande wa wenzetu hapa kina Hussein Senga wao wanasema maadamu kuna furaha, sasa huwezi kumfundisha mtu afurahi vipi. Maadamu kwamba kuna furaha upande wa wenzetu kwa mji wa surati Yunus wanasema huwezi kumfundisha mtu kwamba aweze kufurahi vipi. Sasa kidogo naomba kidogo ni kwamba mwenyekiti muda wetu hapa sisi tunaanza saa 8 na tumeupanga sisi mwisho saa 12:30. Umeona eh? Na pili vile vile Waislamu leo sisi tumechelewa kuanza. Lakini kutokana na sababu mbalimbali muda tuliokubaliana kwamba saa 8 mpaka saa 12 unatutosha kabisa. Lau tungewahi yale masaa mawili pengine saa hizi tungekuwa tumemaliza maudhui zetu. Lakini napenda kusema kitu kimoja kwamba inshallah muhadhara wetu huu unaendelea kidogo shehe kidogo na kuomba tu ndio radhi. Naomba kwa taarifa. Naam bwana. Naomba kidogo. Naam. Usiana maelezo yanatoka upande wa pili kule. Yaani majibu yanatoka kule, mimi sikukubali. Kujakubali. Sikukubali kwa sababu kuna upotoshaji katika namna ya maelezo. Sasa sijui utafanya vipi huyu kwa sababu kuna watu wengine wasifike kesho hapa, lakini maelezo yanatoka kwa Sheikh Kaziba hayapo katika usawa sawa. Sasa mimi nilikuwa nataka kama ikiwezekana nihoji katika hizi nukta au nimeelezwa katika hizi nukta. Sasa sijui utakuwa nini mpanga wako, lakini nasema maelezo yako yaliyotoa si sawa sawa. Ni kwamba mpaka sasa hivi utulivu umekuwa ni mkubwa. Ni wazi kwamba nachokuomba tu hizi nukta alizozijibu bwana Kazuba zihifadhi umenielewa bwana. Kesho tukija hapa hatutaanza maswali zaidi ya kwamba wewe utoe lile dukuduku lako ambalo lime
limelala kutokana na muda. Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba naomba univumilie kwa sababu muda wa swala umeshafika. Sasa kama litakuwa tuache kuswali, tuendelee kujibizana tukubaliane. Mwenyekiti, samahani kidogo, kuna ombi. Hebu subiri kidogo. Islam, labda nitakumbusha maneno mawili tu kwamba jamani, kutoka jana mpaka leo tunaendelea na mada ya maulidi, hukumu ya maulidi nini. Upande A, jana umesema kwamba maulidi si ibada isipokuwa ni ada. Ndani ya ada kuna ibada. Kwa hiyo maulidi wao wakasema kwamba si ibada bali ni ada. Wakatoa dalili walizoweza kuzitoa, sina haja ya kuzitoa. Na upande mbili ambao tunao hapa, upande A uko kiongozwa na Kazuba na upande B ukiongozwa na Sheikh Mataa, wao walisema kwamba ama kuhusu maulidi mkusanyiko tuliokuwa nao, inshallah wakati namsubiri hapa mwenyekiti mwenzangu hapa, tumekubaliana na meza mbili kwamba hadhara ianze. Itaanza vipi hadhara yetu? Ni kwamba kwa siku hii ya leo, baada ya kushauriana na meza zetu mbili, maana usije ukafanya jambo ambalo halina ridhaa ya meza mbili, nikawa nimekubaliwa hoja ambayo nimeitoa kwamba kwa siku hii ya leo tutaanza na upande wa Sheikh Maftaa, ambaye yeye pamoja na kuwasilisha hoja yake atakuwa na nafasi ya kuichambua au kuitengeneza katika aya ya Qur'ani ya sura ya 10 aya ya 58 surati Yunus, ambayo jana ilikuwa imetolewa upande wa Sheikh Kazuba na kuweza kuiweka wazi. Sasa leo ataanza nayo hiyo, iwapo ataamua kuanza na hiyo ahlan wa sala, lakini napenda kumpa nafasi ya dakika 20 Sheikh Maftaa aweze kuwasilisha na kuichambua ile aya iliyokuwa imetolewa jana, na pia kuwasilisha maudhui yake ambayo atakuwa anaendelea kutoa hukumu ya maulidi hapa uwanjani. Kwa hiyo inshallah saa yangu inaniambia sasa ni
kanane na dakika 43 na dakika 42 saa 8 na dakika 42 ambapo sasa hivi nitampatia dakika hizi 20 maana yake atafika saa 9 na dakika takribani na dakika 5. Kwa hiyo inshallah bila kuchelewa, Sheikh Maftaha, naomba uchukue uwanja huu uutumie vyema ili na sisi tuweze kufaidi katika yale ambayo Mwenyezi Mungu amekujalia kuhusu masala ya maulidi inshallah. Falyatafadhal mashkura. Sheikh, kwanza saa ngapi mpaka saa ngapi kwa mujibu wa saa yako? Ishafika na dakika 43 manake utafika mpaka saa 9 na dakika 7. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضاه، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد. أهل الثناء والمجد أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد، اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت، ولا ينفع ذا الجد منك الجد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها الحاضرون بزار الإسلام، كويسة موجة كموجة متعايزة لا maudhui ambayo tuliishiria jana ambayo ni tafsiri ya aya ya 58 katika sura Yunus. Allah tabaraka wa taala alisema qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fabidhalika falyafrahu dhalika huwa khairun mimma yajma'un huwa khairu mimma yajma'un. Sema kwa sababu ya fadhila za Allah na rahma zake, kwa sababu ya hayo mawili basi na wafurahike, nayo ni bora kuliko vile ambavyo wanavyokusanya. Ay min hutami dunya min almali waljahi wa ghairi dhalik. Aya hii ndugu Kazuba alipokuja kujibu swali au alipokuwa anajibu swali niloliuliza mimi kwamba je, maulid ni dini au si dini, na kama ni dini, je, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume sallallahu alaihi wasallam wamebainisha mfumo wa kutekeleza ibada hii au hawakufundisha? Na kama wamefundisha, basi dini hii au ibada hii imefundishwa vipi? Tueleze kwa mujibu wa nukulu zilizomo ndani ya vitabu. Na kama ikiwa haikubainishwa, sisi mtindo huu tumeupata wapi? Na sisi hatukubaliani kusema kwamba maulidi au mikusanyiko ya maulidi na yale yanayofanyika ndani yake kwamba si ibada, au mikusanyiko ya maulidi si ibada yanayofanyika ndani yake ni ibada, kwa sababu kwa maelezo ambayo yametolewa na ndugu Kondo kwamba kinachozingatiwa ni matendo na sio jina. Maulidi ni jina tu, lakini matendo yanayofanyika ndiyo yanayozingatiwa ambayo ni mambo ya ibada. Naomba mzingatie nukta hiyo.
maneno haya aliyozungumza mwanzo kinachozingatiwa ni matendo na sio jina. Hivyo unapotaka sisi tunahukumu matendo, kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kukusanyika kwa ajili ya hilo, kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam na kukusanyika kwa ajili ya hilo, na kumdhukuru Allah na kupeana mawaidha na mwingineyo, yote haya ni ibada na yana utaratibu tayari ishawekewa katika sheria. Sasa sisi tukauliza swali, je, jambo hili halijawekewa utaratibu katika sheria? Na kama upo ni wapi? Ndipo pale Sheikh Tazuba akaja na aya hii ya 58 ya sura Yunus, sura ya 10. Akajaribu kueleza, lakini tafsiri yake aliyoitoa haina uwiano na swali aliloulizwa, bali anatuthibitishia zaidi kwamba maulidi ni ibada, kwamba kumfurahia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ibada, ikiwa tumekubaliana kwamba rahma ni Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, pamoja na kwamba kunahitaji maelezo kwa tafsiri za wanawachuoni. Lakini nafsiri jadala sisi tutamkubalia kwa ile kupitisha, kwa sababu rahma ikija kwa irsali inakuja kwa maana ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa maana nyingine wanawachuoni wa tafsiri vingine, lakini tuache hilo, tukubali kwamba rahma ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, na sisi tumeamrishwa tumsherehekee na kumfurahikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa yeye anasema kwamba ameondoshwa maamuli, na aliyeondoshwa maamuli hapa, kuondoshwa kwake kwanza kwa kutangulizwa maamuli ambayo ni rahma na fadhili, na ikawa na jari na majuruhi, ni ishara ya hasri. Hilo wamelitaja baadhi wala wachuoni. Lakini sasa swali linakuja hivi, je, kwa kutangulizwa maamuli na kutokutajwa mbele, yani kutokutajwa katika mahala pake, ndiyo dalili ya kufungua mlango kwamba sisi tusherehekee tunakutaka wenyewe? Yani mshaambiwa simamisheni swala, au mathalan furahikeni, furahikieni fadhila na rehema za Allah, furahikeni. Je, hakuna namna ya kufurahika kisheria iliyofundishwa? Hii ni swali muhimu sana. Sheikh pale katika maelezo yake akasema, kwa sababu imekuja kwa itlaq, kwa hiyo tuna uhuru wa kufanya vyovyote vile, muda wa kuwa sikufu. Sisi tunaambia si sawa sawa katika masala ya itlaqat, kwa sababu nasi ikija kwa itlaq, wala watu wengi wanatuambia kwamba haifai kuchukua umumat na itlaqat bila ya kuzingatia ubainifu wa Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Kama kuambia waakimu sala, simamisheni swala, uwezi ukasimama tu ukasema waswali, lazima uangalie Mtume sallallahu alayhi wa sallam aliswali. Waatu zaka, ni lazima urudi katika utaratibu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Na ushahidi wa hilo ni kisa ambacho tumekitaja katika Sunan Darimi, ambacho ameelezea kisa cha Abdullah bin Mas'ud alipowakuta watu wamekaa vigenge vigenge msikitini, wakimdhukuru Allah kwa mitindo yao ambayo hakufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawapinga na akawahisabu kwamba wameingia katika upotevu kwa haraka. Kwa nini? Kwa sababu ya kukhalifu utaratibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hili linaingia katika mitindo yote. Kwa hiyo majibu yake hayakuwa sabiti na yalitoka kwenye kichwa chake, na wala hakuyaegemeza kwenye kitabu chochote katika vitabu vya ahlul ilmi, bali ilikuwa ni maelezo ya Kazuba kwamba ikija kwa itlaki watu wako huru. Mimi ninachokiomba hivi sasa kwa meza ya wenye viti walidhibiti hili, atueleze ni kitabu gani kwamba nasi ikija kwa itlaki watu wako huru kufanya watakavyo. Na hatutaki maelezo kutoka kichwani kwake, tunataka maandishi. Naomba wenye viti mlidhibiti hilo na liletwe, maana ilishawahi kutokea kule Mwanza. Sisi tulisema kwamba hadithi hile ya tawassul bihaqqi sa'ilina ni dhaifu, wao wakasema ni sahihi, na wamesahihisha Ibn Khuzaimah katika sahihi yake. Tukawaambia sahihi Ibn Khuzaimah hakuna hadithi hiyo na wala hajaisahihisha, na sahihi Ibn Khuzaimah tutaileta. Ilipoletwa ikakataliwa kusoma, na leo pia italetwa. Sasa na haya aliyozungumza, itlaki inapokuja mtu yuko huru kufanya atakavyo, tunataka maelezo kutoka kwa wanavyoni na sio kutoka kichwani kwa Kazuba. Hiyo ni nukta ya kwanza. Kwa hivyo sema kwamba kufurahika
ni ibada kumfurahia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni ibada kufurahika na kuzaliwa kwake, kufurahika na neema iliyokuja kwetu sisi, ni ibada na sio ada. Jina maulidi ni jina tu, ita ijtimai, ita maulidi, ita itifali, lakini mazingatio ni kwa matendo yanayotendwa yamefundishwa vipi, watueleze na waeleze Waislamu. Ama kusema kwamba maulidi ni ada tu, yani si ibada, wala wadanganya Waislamu kwa muda mrefu kwamba hatua thawabu, na bila shaka hii ni wasfu na athari. Na jambo lolote kama tulivyoeleza kwa maneno wana wachuoni, jambo lolote ambalo limewekwa wasfu, yani kaifia maalumu na namna maalumu, na watu wakataraji thawabu ndani yake, inakuwa ni ibada, kama anavyosema Shafi bin Leo, narudia jana ile makili maneno yake, innal adiyati min haythu hiya adiyatun la bid'ata fiha, mambo ya ada muda wakoe baki ni ada tu, haina bid'a ndani yake. Walakin wahaidhu tuba wa madhi atta'abud tadkhulha albid'a, na wakati yanapowekwa katika mwekwa wa ibada yanaingiliwa na bid'a kama hili. Na maneno nukta ya pili na kwenda sana, Ibn Taymiyyah, Ibn Taymiyyah hakutalaka kama alivyoeleza Kazuba jana. Sisi tutasema Ibn Taymiyyah msimamo wake aliyoeleza anaelezea ulamaa umujitahidini, na ninaomba kuachana na wengineo atakayedai kinyume cha hivi, tusome neno kwa neno kwenye kitabu cha Ibn Taymiyyah, tuone amtalaka au fahamu ni mbaya. Wa kam min aibin qawlan sahihan wa afatuhu min fahmi sahih, mara ngapi watu wanaweza wakatia kasoro maneno sawa sawa, lakini tatizo ni katika ufahamu mbovu. Huyo Ibn Taymiyyah anachozungumza kwamba mtu anaweza akazungumza jambo baya, jambo lile akalipa hukumu kwamba ni zuri, iwe ni bidha au maasia, kama baadhi ya mahanafi wanavyoona kwamba nabidhi, pombe ya nabidhi, kwamba si haramu. Pombe isiyokuwa ya nabidhi si haramu, kauli yao hii ni khata, lakini muda wakuwa wamefikia martaba ya ijtihadi hawapati dhambi. Kwa vile vile yeyote akajitahidi katika masala akahukumu kama hivi, na akatumia kadi yafaluhu baadhi nnas, na ukimrejea Ibn Adil katika kitabu chake katika lubabu tafsiri, Ibn Adil alipoifasiri qad ya'lamu Allahu almu'awwiqina minkum, akasema qad asili yake inapoingia katika fi'il mudhari inaleta maana ya taklili au takfiri, isipokuwa qad hiyo itakapokuwa inakuwa ilmu ya Allah. Ikiwa kadi ni ya Allah, basi kadi hiyo itakuwa ina maana ya tahqiqi, lakini mwingine yote itakuwa kadi hiyo ina maana ima takfiri au taklili. Na kadi ikiingia katika fiilu madhi inakuwa ina maana ya tahqiqi, takribi na mwingineo, jambo ambalo Baraka Zuba jana alilipinga na akafanya talbisi ndani yake. Na sijui ametoa wapi, maana vitabu vipo ni labidi ziko na vinginevyo, inaeleza maelezo kuhusiana na neno mufradati na hurufu, yani Mughni al-Labidi an kutub al-A'rib yazungumzia hurufu al-maani, hurufu al-maani. Tayib, tunaendelea na nukta nyingine kwa sababu muda tuko nao. Alizungumzia swala la tarki, kwamba eti at-tarku laysa bid-dalil au at-tarku adamu ad-dalil wa adamu ad-dalil laysa bid-dalil. Maneno haya pia mwenye kitabu As-Sa'iqatu al-Muhriqa al-Ustadh Muhammad bin Abi Bakr al-Burhani ameeleza, lakini si sawa sawa, kwa sababu mas'ala ya tarki ina tafsiri. Na hapa nimekuja na kitabu Af'alu ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam au risala bit-turab katika chuo kikuu cha Azhar, anaeleza ameweka mlango kamili al-bayanu bitarki, ubainifu kuhusiana kuwacha. Ye Mtume sallallahu alayhi wasallam anapoliwacha jambo, nawa kwamba jambo hilo ni mafutuhu li kulli ahadin an yafala, limefunguliwa kwa kila mtu afanye, au nini hukumu yake? Jana niligusia kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anapoliwacha jambo, basi kuna hukumu tofauti. Ikiwa kuna kizuizi kilichomzuia asilifanye jambo hilo na akaliwacha, kama sala ya tarawih, alipoogopea kwamba itafaradhishwa
kuacha huku maqiyamu al-muqtada lahu wa wujud al-mani' ma wujud al-mani' sababu imepatikana lakini kumepatikana kizuizi kuacha kwake huku ni sunna yani kufanya baada ya kuondoka sababu hiyo au kizuizi hicho inakuwa ni sunna na wala huwezi kuita kama ni adamu dalili kadhalika unaweza mtume sala salama anawacha jambo kwa sababu na sababu ipo na hakuna kizuizi akafa mtume sala salama jambo hilo kulifanya wale masahaba wakulifanya ukila ukilifanya wewe baadaye jambo hilo unaambiwa wewe ni mzushi mfano mtume sallallahu alaihi wasallam amewacha kuadhini na hakufundisha adhana katika swala ya Eid al-Fitr na Eid al-Hajj katika swala ya kupata jua na mwezi katika swala ya janaza hawezi kujitokeza mtu akasema atarku huna adamu dalili kuacha hapa siku nikukosekana dalili kwa hiyo yafaa tuadhini ataambiwa ala rislika ya fulani taratibu mahalan ruwaidan mambo ma hakadha ya sa'di tura bil ibil tambua sio hivyo bali alichokiacha hapa mtume sala salam na ndio maana walipoulizwa baadhi ya wanawachuoni wakaeleza kwamba jambo hilo ni uzushi kwa nini kwa sababu mtume sala salam akaliacha na hakuna sababu kwa hiyo maneno aliyozungumza yalikuwa ni munafla yao kama vile kabichi yani yatambukizwa hili na hili na hili na hili na hili na hawakufunguliwa kwa tuomba vile vile wanapokuja wakitaja vitabu waviweke wazi na wasitoe maneno katika vichwa vyao kama tunavyosema sisi na masala ya tarki yamezungumzwa kwenye kitabu hiki atakaye na atazame kwa hii nukta ngapi? Nukta ya pili nukta nyingine ambayo vile vile ni muhimu ni hadithi ya mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam inayokemea masala yote ya uzushi katika dini tukataja hadithi jana kwa muktasari hasa suala la bid'a katika dini akasema iyyakum wa muhdathati al-umuri tahadharini tahadharini la yenye kuzuliwa katika mambo akasema fa inna kulla muhdathatin bid'a kwa sababu kila chenye kuzuliwa ni bid'a yani katika dini kwa hadithi nyingine tutakayotaja wa kulla bid'atin dalala na kila bid'a ni dalala kilichozuliwa ni upotevu wa kulla dalalatin fi nnar na upotevu wote ni motoni nikasema wakajitokeza baadhi ya watu wakasema kullu hii kullu gani yani wakidai kwamba hii kullu hapa haikuenea katika mambo yote ya dini nawaambia kulli ya kwanza ni kama kullu ya tatu na jawabu lenu katika hilo ndio jawabu letu katika hili kwamba wa kulla dalalatin fi nnar na upotevu wote ni katika moto mtu atambie ni upotevu gani ni peponi na kuna tofauti baina ya kullu hizi na ushahidi kwamba mtume sallallahu alaihi wasallam amekusudia dini ni hadithi muttafaqun alayhi aliyepokea bibi Aisha radhiyallahu anha kwamba man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa radd mwenye kuzusha fi amrina yani fi dinina wala wakile meleza al-imamu bumirajabu katika sharihiyata mbaina nawawiyya na wengineo kwa muradi wa amri ni dini mwenye kuzusha ndani ya dini yetu hii maana insaminuhu lisino kuwamo hapo tunasimama baadhi ya wapo sema yema huwa minhu ya nini lino kuwamo tawambia ala rislikum tafadhalini tulionu hii nineko katika usuli ni sifatu kashifa ما مفهوم لا هيبة كنوم كل ما أحدث فليس من أمرنا وكل ما هو فيه ليس في أمرنا قد أحدث بمعنى ياتي كل من نزولي وحاليك كتك دين نكينا أمبالو حاليك كتك دين لنزولي كوهين كان فينا من يزن بالقسيمة النبيين الذين أسلموا نتوم أمبالو مسلم هين مانا يا نتوم أمبالو مسلم هلنا كنوم لصفة كاشفة لا مفهوم لها كونك تفهم هذا كونك من كزوشة كتك دينيته لما أمال حالم يعني هذه كفن بشوى فهو رد وهو فعل أي على وزن فعل كسد بمعنى مسدود والرد بمعنى المردود كما في الفعل أنت تكوزان وفعل كما أنا مفعول
فهو رد أي مردود هنا من قرديشوا يعني على فاعله كائنا من كان إلا رسول الله صلى الله عليه وسلم. Akarudishwa wenyewe mwenye kuzusha katika dini hii. Na inafafanua zaidi riwaya ya Muslim iliyotoka kutoka kwa Bibi Aisha, man amila amalan lakia fi siyaqi sharti, man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa rabbu. Mwenye kutenda amali yoyote ile haiko katika jambo letu sisi ni katika dini, si mafundisho ya mtume litarudishwa. Akasema Shafi'i ay adadan ay kayfiyatan wa hay'atan wa adadan wa zamanan wa makana, mpaka kayfiyatu pia zinaingia. Mwenye kuzusha kayfia na wasifu wote wa ibada, mwenye kuzusha mtindo wote wa ibada au ibada zote za ibada, kwamba ukisema mara 4444 basi utapata hiki na hiki, tuwaambia bid'a. Hakuna wahi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hilo. Nadhani katika nukta hii imefahamika. Kwa hiyo mambo yote ambayo ni ya ibada, yakiwekewa mitindo, yakiwekewa namna, yakiwekewa wakati, mambo hayo yatakuwa yamezushwa kwa mtindo huo. Sisi tutasema kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ibada, kumsherehekea Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ibada, kumfurahikia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ibada. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ndiye anayefundisha namna za ibada. Ni wapi sheria au Mtume sallallahu alaihi wasallam amebainisha ibada hii ya kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wasalazimu? Ili ifahamike, wallahu ta'ala a'lam. Naam, jazakumullahu khairan. Naam, salaam, jazakumullahu khair. Nadhani upande wangu nimetenda vizuri kabisa, na bila shaka mimi ningependa wazungumzaji tujitahidi sana kutoa vitabu kama upande wetu tumeweza kusisitiza. Sasa kuna kitu kimoja kama sisi wenye viti, tulikuwa tunateta hapa kwamba sasa katika maudhui yetu ya maudhui inakwenda vizuri. Upande wa huku wanasema ni ada, na upande wa huku wanasema kumfurahikia kuzaliwa kwa mtume ni ibada. Sasa tunachotakiwa kujua kwamba katika hayo tunayozungumza, tuwaweke watu wazi tutakapokuja kuzungumza, kwa sababu wasikilizaji wameshasikia kwamba huku wanasema maulidi ni ada, na huku wanasema kufurahikia kuzaliwa kwa mtume ni ibada. Sasa tutafurahikia vipi? Hapa ndo nani amfunge paka kengele ili asitutafune sisi? Sasa naomba sana wasikilizaji muwe pamoja na sisi wenye viti hapa, ili tufikie mahala, tufike wazungu wanasema kuhusha, yani kumaliza jambo. Sasa nadhani umeeleweka. Upande wa kwetu huku tumeshawasilisha hoja na yuko mezani, na sasa tunakuja upande wa pili, na ndilikuwa na asili sana kwamba tukijaribu kutoa hoja isiwe huyu anatoa hoja bila kufikia hatima, na huyu anatoa hoja bila kufikia hatima. Ndio maana nimemwambia mwenzangu hapa akhi kwamba kidogo tuwe na sisi wakali kidogo, tusikubali kulegea kusikiliza mawaidha ya pande zote mbili. Kama ni mawaidha msikitini kwetu tunasikiliza. Sasa nadhani bana Hussein useme ni kuachie muda huu uweze kuambia wenzao. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وبعد. نفكيري بساسة أن ينجي لكتك أبنوانه كتك قوليك أنا كجيب وأنباء يمزعونه وقد وفيه بسبب ملكوة لك 20. لكن قبل يقوى فمايكي هي نسيتيزة قمبا كنا سؤالي أمو اللي مواتو حقا نهيدي سؤالي اللي مواتو قد وفيه هو مزعونه. Ningependa vile vile mtumie fursa hizi dakika zetu 20 kujibu swali hili kwamba maelezo ambayo ameyatoa Sheikh Abdullah Kazuba kwamba qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi wa bidhalika falyafrahu,
فبذلك فليفرحوا فليفرحوا كما هبا اطلق الامر جامو لموتوازي كيف هكونا تخصيصي هبا كيف تمولد سؤالي كفوانبا جيه انما يليزو katika kitabu au nukuu yote ya mwanachuoni kwanza umumati zinafanywa kazi kama zilivyo. Kwa hivyo katika leo 20 hizi naomba insha Allah tupambane katika kujibu swali hili. Kwa hivyo fanya takabbal mashkura. Hivi sasa ni saa 9 insha yangu dakika 7. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله أما بعد. نبيان وستبي مفوتا نمونا نحضاري سانا كفانا منينو نا الحمد لله ما شاء الله مونغو ممجريا انغلاو لوغة بكشاويش منينو انايو لكن من افكيلي فموجة لكم كنا مصالي امن بنتي وستبي كذوبا na nafikiri atajibu hilo, lakini nitumie japo dakika 5 za awali nijaribu kumweka sawa katika nukta mbili pamoja na majibu yake Sheikh Kazuba. Lakini tungependa utuainishie hiyo amri iliyozungumzwa, fali yafrahu ni amri gani? Yaqtaru lil ujubi, maana sijakuwa unachanganya hizi amri, kwa sababu unapozungumza ibada unatulazimisha ibada iwe na vitu vyake vyote, sijajua unakusudia ibada kwa mfano namna gani. Lakini kwa sababu Sheikh Zuma yupo atajibu, mimi nakuweka wazi kidogo na kuandaa ili uandae pia majibu ya kujibu, kwa sababu ikiwa amri hii ili ujubi faliyafurahu, basi lazima itakuwa na namna zake za wajibu, lazima ziwepo maneno, ziwepo sharti, ziwepo nguzo ili utujibu hili kitaalamu, kwa sababu umezungumza amri. Lakini jambo la pili, naona unatumia vitu vyote kama unataka angalau kuweka ngome. Sisi tutanukuu vitabu na tulivyonavyo hivi hivi, kwa sababu tuna vitabu ambavyo tunaamini vitatosheleza, na kama vitatosheleza tutataja tu, maraji utakuwa na hiari ukubali au ukatae. Lakini nukta nyingine, vipo vitu vya kuhitaji maraji au kitabu hapa. Kuna vitu kitaalamu huwezi kusema kitabu kiwepo hapa, hasa vitu vya fani, kwa sababu fani ni nyenzo, unaangalia wewe uwe una uwezo wa kuchambua kitabu. Sasa unanukuu kanuni, tutaleta kitabu tuonekane ni jahili fi aini min usuli. Kwa sababu fani haihitaji kitabu tembee nacho, fani unaweza kusema hata shuleni. Hapa unanukuu vitabu vilivyopo, na ndio maana ukiona mwanachuoni amepotosha kutumia kanuni unatupa pembeni, hata kama ni mwanachuoni gani unafuata kanuni. Lakini pamoja na hilo, tunahitaji baada ya yote usagi mafuta. Umetoa kisa, umetuambia katika sura Ad-Darimin kama nilivyokunukuu, au Musnad al-Jami ya Imam Ad-Darimi, alhamdulillah kama tutaweza kusaidia. Kuna kisa umekitaja cha Ibn Mas'ud, kisa cha Ibn Mas'ud umekielezea kwa ufasaha mzuri, lakini sisi pia tuna mashaka nacho. Riwaya hii hatuidhoofishi kwa sababu hatujatazama huko wala katika njia ya matini, lakini tunashaka kwamba Ibn Mas'ud kawakuta maswahaba wenzie, wale ni maswahaba kwa maelezo yako jana, kwamba Ibn Mas'ud akamwambia hata mtume wenu vitu vyake havijaisha, sijui alama malaki alikufa juzi tu hapo, kwa maelezo yako tayari imeshazua bid'a wale aliokuta msikitini. Lakini ulipoendelea, sijui ulitega kitu ukiamini kwamba tutakuwezi kama hawa ni maswahaba na wewe ni maswahaba, ilikuwaje wewe kama wewe ukampa nguvu sahaba mmoja au wengine ukawaingiza katika makosa, lakini baadaye ukaongeza kitu kwamba hao walikuja kuonekana baadaye katika upande wa Khawarijia wakipigana dhidi ya Uislamu. Hayo maelezo tutahitaji baadaye kwa kina utupe ushahidi yatakayothibitisha hilo, lakini lazima tupate angalau tujue na idadi ya masahaba au majina yao kuthibitisha ndio hao, isijikuwa ni maneno yatengeneza ili kuhalalisha jambo lao. Lakini vile vile umemzungumzia Ibn Taymiyyah, amezungumzia ijtihada, kujitahidi huku kasema ni kujitahidi kielimu. Mwanachuoni aliyefikia daraja za kujitahidi kisheria, huyu ndiye aliyezungumziwa anapofanya jambo, akikosea anapata thawabu, akipatia anapata thawabu mara mbili.
tunasema sisi nafikiri una matatizo ya kulazimisha hujja. Maneno ya Ibn Taymiyyah haya aliyosema hapo katika ibara iliyosomwa jana, Ibn Taymiyyah alizungumzia moja kwa moja jambo ambalo tayari ameshaliainisha juu ya maulidi. Unaambatanisha ibara hii, unaifananisha hiyo ibara ya jitihada ambayo inakubalika na watu wote. Mujitahidi ni mtu wa namna gani? Ni katika nini? Mujitahidi maana ni katika ilmu. Masala kifiki, mujitahidi ana sifa zake. Na huyu ukasema wewe ndiye alimzungumzia Ibn Taymiyyah, lakini maelezo ya hapo Ibn Taymiyyah kanaumlia maulidi hadhara. Huku kujitahidi kwa namna gani tena, alafu kufananisha kujitahidi kwa mtu anayekwenda kusoma maulidi, useme kujitahidi huko ndio kujitahidi kwa ilmu. Mnatupa kitu cha ajabu kabisa. Tena musiba tena adhima. Jambo lingine unazungumza juu ya masala ya ada na ibada. Sisi tumenukuu maneno ya huyo al-alama ambaye jana tulikuwa tukimzungumza katika mafahim. Shekhe huyu Muhammad ibn Muhammad al-Alawi yeye ndiye amefafanua na tumekueleza kwamba shekhe anasema yeye kwa mujibu wa nukuu za shekhe kwamba maulidi kwa maana ile namna ya kukusanya ile akasema ni ada, lakini ndani ya ile shughuli yenyewe kuna mambo yanafanywa ibada. Ili jambo la leo linang'ania sana kwa sababu unataka uelezwe nini ada, nini ibada. Pengine zikana kama alivyosema shekhe, watu wengi hawafahamu tofauti ya ibada na ada. Lakini kikubwa zaidi, hili ningekuwa swali kwako ili tuweze kuwa vizuri kidogo, utueleze kwa sababu tumenukuu kanuni sisi, na kanuni tulizonukuu zinasema kwamba kuna kanuni ya kwanza ya ibada ambayo ndio hii ibada inahitaji dalili. Al-aslu fi ibadati al-hadaru fala yushra'u minha illa ma shara'ahu Allah wa rasuluhu, kwamba ibada ni ile ambayo mpaka hiyo imefanywa kwanza siri yake ni katazo au kemeo, lakini hiyo sheria mpaka lakini haizuiliwi ibada. Ibada ifanywe kwa sheria kwa mujibu wa kanuni tafsiri. Ibada iweze kwa sheria mpaka iwe ameishifanya sheria Mwenyezi Mungu na mtume wake. Katika hili tunakubaliana sote. Na laiti tungeitakidi kwamba maulidi ni ibada, nadhani kwa kanuni hii tungefanyia kazi kutoa dalili. Lakini kinachoonekana hii maulidi ni ada, na ada ina kanuni yake. Al-aslu fil adati al-ibaha. Asli ada nimeruhusiwa, ila haikatazi mpaka Mwenyezi Mungu na mtume amekataza. Wewe unailazimisha ibada, sisi tunasema ni ada. Sasa labda baadaye hii itakuwa swali itakuja katika maswali ya awali ambayo itakuwa ni maswali matatu, kwamba utufafanulie ada unaielewa vipi kisheria. Hilo ndio kueleza ada ni nini, tunaweza tukawa hapo kama utapatia, lakini kama utakosea tutakufundisha juu ya elimu ya sheria ada ni nini. Sheikh Zuba atamalizia dakika zake. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي أنعم على عباده بنعمة الإسلام والصحة والعقل وأرشدهم بفطرة والعلوم كافية ليعيشوا في السلامة وهنا. عباد الله فاطر السماء والأرض والصلاة والسلام على طبيب الأنام محمد رسول الله، طيب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها محمد رسول الله صلوات الله والسلام عليه وبعد. كوانزا نبيانغو نفهميش جنبو موجة شليني تنانوية الحفاظ كانوني. Na mtu anapotoa kanuni si kitu cha kutembea nayo mkononi, inakaa kichwani. Na nitaomba wenye viti ubao uletwe hapa. Hiyo aya tulisema toka jana. Ubao uletwe, chaki ziletwe. Tutaingia darasani, kanuni sio kichwani. Yeye atatumia vitabu, alafu mimi nitatoa kichwani, alafu yeye alinganishe katika vitabu vyake. Mimi nahifadhi, kama hukuhifadhi mimi sijui hilo si haki yangu kulishughulikia. Isipokuwa ubao uletwe, tuingie katika kanuni, halafu tuone.
isipokuwa ninachotaka kwanza nitamjibu swali lake, lakini kwa kutumia beti. Lakini beti za kiusuli, ili ajue mutlaku na mukayad zinapokuwa ipi yafanyishwa kazi kuliko nyingine. Masala amezungumzwa katika usulu fiqhi. Angalia hata katika lataifu lisharati, utakuta usuli ndogo tu za kuanzia zimezungumzwa hizo habari. Aya hii ilikuwa haina haja kwa mtu ambaye adai ni mwanachuoni kuzungumzia masala kama haya, bali ilikuwa yeye wa kuleta dalili kwamba manake amekubali kwamba mtu na kwamba ilivyokuja imekuja kimtu laki. Lakini amesema hiyo mtu laki haifanyishi kazi bila maelezo ya mtume. Sijui anatoa wapi, sifahamu anapotoa kwamba haifanyishi kazi ila kwa maelezo ya mtume. Sasa sindio kama mtu la kuhaifanyishi kazi ila ni kwa maelezo ya mtume? Mimi dhani utatuletea sasa maelezo ya mtume, kama tulivyoanza sisi jana kwa maelezo ya mtume kuhusu mutlaki inavyokuwa. Tumeanza jana kwa maelezo ya mtume, nitakujibu hapa. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ma ahalla Allah fi kitabihi fahuwa halal. Alafu nakuomba inaposoma hadithi zingatia, kuna vitu vitatu vya kuzingatia. Kwanza mabahathul alfadhi wal ahrufi, angalia sana. Pili mabahathul qawaya, angalia sana. Halafu tatu, ndio ndugu yangu, njoo katika istidlali. Usikimbie katika istidlali kabla ya mabahathul alfadhi, hurufi na qawaya. Jana umetueleza kwamba ma ahalallahu fi kitabi, unasema yale aliyohalalisha Mwenyezi Mungu baadhi, yale aliyoyaacha baadhi ambayo kuyataja kama kamera hivi. Ma inafanya kazi gani ndugu yangu? Wewe ulikuwa shule, usilete mambo ya mitaani. Ulikuwa shuleni, ma ina kazi gani? Ma ahalallahu fi kitabihi fahuwa halalun wama harama fahuwa haram وما سكت عنه فهو عافية فاقبلوا من الله عافية فإن الله لم يكن لينسى شيئا ثم تلا وما كان ربك نسيا. Hiyo nashukuru kwa sababu huwezi kuigusa hiyo. Mtume anasema alichokihalalisha Mwenyezi Mungu katika kitabu chake ni halali, na alokiharamisha ni haramu, na alokikalia kimya Mwenyezi Mungu ni msamaha kwenu. Pokeeni msamaha huo kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na hakukaa kimya Mwenyezi Mungu kwamba amesahau, kwa sababu Mwenyezi Mungu si mwenye kusahau. Kisha mtume akasoma kipande cha aya wa makana rabbuka nasia, hakuyaacha hayo Mungu kwa kuyasahau. Sasa naomba uzirejee ile ma ni adami na adati gani ujue. Kwa hiyo usiseme tu kamera nini, kama unavyofikiria kwa kichwa chako. Hapa panatembea ni kanuni, na hii ndio hadithi ambayo inazaa kanuni kwamba atarku ni adamu dalili, na adamu dalili laisa bidali. Ikatae hadithi mbele za watu na kujibu katika mtu la kuna mukayyad. Mimi nitakujibu tu, huna swali la kushinda kujibu mimi. Una swali hata moja la kushinda kujibu? Sikiliza beti za usuli. Sio kusomea jina taalifu ya Sheikh Sharfuddin Yahya Amriti Ash-Shafi'i. Sikiliza beti yake. Fayuhmalu al-mutlaq fi tahriri ala alladhi quyida fi takfiri. Inakutosha. Fayuhmalu al-mutlaq fi tahriri ala alladhi quyida fi takfiri. Umeelewa hiyo? Hiyo ndio jibu lako. Sasa ninarejea jibu lake la swali lake lishamjibu. Akitaka kitabu tutampa, akitaka kanuni na nyingine tena tampa. Halafu sisi tunachokwambia kwamba usilazimishe kwamba tuseme maulidi ni ibada. Maulidi hili ni jina, maulidi ni jina. Sasa ushafundishwa toka jana mpaka leo utakaofundishwa kitu kimoja? Shukaruba, samahani kidogo. Naomba ile dosi wafasirie, kwa sababu tumekuja kwa ajili ya Islam pia fahamu. Yeah, amekupata ubwa. Ndio nasema alishanipata, hata fasiri yeye. Ngoja sisi. Mimi sifasiri. Sasa kitakuwa ni faida. Basi atafasiri yeye, mimi namjibu yeye. Namjibu.
Nisikilize kwanza swali sana uliza yeye. Yaani Sheikh Azuba, huyu mhadhara tunaweka. Basi naomba ufasiri hiyo beti. Hapana wewe mhadhara mimi kaza unaweka. Basi mimi nimekataa kufasiri. Basi bwana. Nimekataa kufasiri ila yeye aseme. Yeye aseme beti hiyo haipo aseme. Yesa alifanya kwamba kwa beti ziko sisi tunaandaa vitu tamamu visiokuwa na matatizo. Haya. Kwa hiyo tunachozungumza ni kwamba yeye asilazimishe kwamba maulidi sisi iwe ibada, bali falyafrahu. Naomba nimalizie na ubao uletu hapa nimalizie. Bismillahirrahmanirrahim. Mbaki dakika ngapi? Hebu niambie. Mbili katika mrao, naweza mbili shaka zumba. Haya. Bismillahirrahmanirrahim. Isikilize aya hiyo. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidhalika falyafrahu huwa khayrun mimma yajma'un. Qul ni fi'lu al-amri mabniyyu 'ala as-sukun wal fa'il damiru mustatir fihi wujuba takdiru anta. Bi fadli ba'u harfi jarri lis-sababiyyah mabniyyu 'ala as-sukun. Fadlu ismu majruru bil ba'i wa 'alamati jarrihi كسرة ظاهرة في آخره والجملة من الجر والمجرور وما أضيف إليه في محل نصب لأن في محل نصب على أنها مقول القول وهي معطوف عليها. سكليزا كانوني زور تتمينا بتابع كانون تتبليك وابسيسي وبرحمتي وولي العطف والباء حرف جر للسببية مبني على الكسر. رحمة اسم مجرور بالباء وعلامة جره الكسر ظاهرة في آخره وهو مضاف والهاء ضمير الغائب مضاف إليه مجرور مبني على الكسر في محل جر لأنه اسم مبني لا يظهر فيه إعراب والجملة معطوفة على الجملة قبلها والمعطوفة على مقول القول مقول القول. فبذلك فليفرحوا. فأولي للفصاحة مبني على الفتح باء حرف جر للسببية. ذلك اسم الإشارة مبني على الفتح في محل جر مجرور بالباء وعلامة جره الفتح نيابة الكسر لأنه اسم مبني لا يظهر له فيه إعراب. فاء للفصاحة ولام للأمر مبني على السكون لا محل له من الإعراب. يفرح فعل المضارع مجزوم بلام للأمر وعلامة جزمه حذف النون لأنه من الأفعال الخمسة والواو الجماعة فاعل مبني على السكون في محل رفعه. هاي وهو إليزا كانوني وابي مكسيوة شروكي وكونا وكو كونا وكو زنقمزا كانوني وابي مكسيوة. Sisi tunazungumza fali ya farahu. Hii hapa ilikuja aya tayari ni mutlaki, na ile farahu yenyewe Mwenyezi Mungu hajaelekeza wala Mtume sala sallama ila ghaira almaasi. Watu wamekatazwa sifurahikie kwa maasi tu. Ndio maana nimetangulizwa bifadhilillahi. Sasa ndugu yetu, wewe tuletee na kitu chochote kitakuharamisha, unaleta nasu tena japo hadithi dhaifu. Imam Ahmad anaikubali hadithi dhaifu ya kuharamisha kitu au kuhalalisha kuliko rai za watu. Kwa hiyo kuna hadithi dhaifu, tunaomba japo dhaifu kwamba maulidi ni haramu. Hauna japo dhaifu, tutakusomea kanuni katika tadribu rawi kwamba Imam Ahmad, Imam Abi Daud, Imam An-Nasa'i wao wanapokea hadithi japo dhaifu katika jambo lolote, madam halina nasi kuliko kupokea rai za watu. Sasa tusomee rai za watu bwana, itakuwaje? Na kauli ya Ibn Taymiyyah, naomba mwenyekiti isomwe herufi moja moja, tuangalie Ibn Taymiyyah hajajigonga katika maelezo yake. Kisha sema fa ta'zimu li maulidi wa ittikhadhuhu mawsiman qad yaqaluhu ba'dhu an-nasi wa yakunu lahu fihi ajrun 'azim li husni qasdihi wa ta'zimi li rasulillah. Shukrani. Jazakallahu khairan. Nafikiri kabla ya kuanza kuzungumza kwenye kiti hapa, napenda kutumia dakika moja kwa ajili ya kutoa mwongozo kwa mnakashauri kama tulivyokabidhiwa sisi kwenye kiti hapa. Kwanza tunaomba hali ya utulivu na zile lugha za kuamsha hisia zipunguzwe.
kwa sababu hili inawezekana tusipulikemia mapema likaharibu munakasha wetu. Kwa hivyo lugha isiyo hasa kwa wote mlikopa ni wahadhiri, na upande huu zipungue hizo, tusikilize kwa umakini na kwa utulivu. Jambo la pili, napenda kuwakumbusha kwa miongoni mwa masharti tuliopewa sisi hapa ya kuendesha munakasha huu, kwamba munakasha utakwenda juu ya kitabu wa sunna ala fahmi sahaba wa tabi'in wa tabi'i tabi'in wa immatil huda, kwamba munakasha utakwenda kwa mfumo wa kitabu ya Qur'ani, sunna za mtume wa sallam, kwa ufahamu wa masahaba, kwa maneno ya masahaba, maneno ya matabi, maneno ya tabi'i tabi'in na maneno ya wanawachuoni wakubwa. Sasa ninapenda wahadhiri wa meza zote mbili wazingatie hili swali ambalo nitaliuliza baadaye tena na mwenyekiti wangu. Tunasema hii aya, tunataka haya maelezo ya Sheikh Kazuba nimekuuliza bado hujazingatia kama masharti yalivyo. Aya hii masala hayo unayozungumza hapo, tuelekeze masdari yake kwa maana ya kitabu gani na kitabu gani, maelekezo haya, kwa sababu ndio tulivyokubaliana. Meza yetu haina kipengele kwamba wazungumzaji watoe rai zao na wanavyoona wao katika aya. Kwa hivyo inshallah, kwa jinsi tulivyokubaliana hapa na kanuni tunayo na ndugu yangu wanayo, tuonyeshane reference aya hii na tafsiri hii, kitabu muallifu nani, tuendelee mbele. Nafikiri upande huo kwa sasa hapo ni labda ndugu yangu useme sembe, kwa kuwa tushaanza kuweka sasa maswala kwa yanakwenda vizuri, labda unaoneje kama tulionipa dakika tano ule bana katoa reference kabla hatujahamia huko kwa mbao. Baba umepewa tano ndugu yangu hapa. Hiyo tumepita. Naomba hivi, ninyi wasikilizaji ndugu zangu, hii si kazi yenu. Sisi tuko na mwenyekiti hapa, kama kuna jambo lilo muhimu kurudia tena, tutazungumza kuangalia maslahi yetu. Mimi naomba mwa wakilizi. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi. Ni kama hizo mtapewa na mimi. Hizi tapewa dakika tano basi. Haina shaka ile. Mimi ninafikiri la msingi, naombeni ubao hapo. Alafu leteni ubao. Alafu yeye leteni, lete ubao, lete na chaki. Alafu yeye na kwa mimi. Lete ubao. Lete. Tunaomba tutulie kidogo Waislamu. Sisi hatuna tabu. Tunaomba tutulie. Tusikilize hivi vitu vinavyotolewa hapa. Ndio maana tunatoa huu muda. Haya, tunaomba tutulie sala, na tumeambiwa kwamba tunaomba hapa na meza ya pili upande wa baftaha kwamba aongeze bwana dakika kumi, dakika tano ili ziwe kumi, kwa maana hiyo tamaliza na dakika arobaini. Na tunakumbusha kwamba hayo yote yanayotoka hapa ubaoni yaelekezwe kwa mwanazuoni. Sasa sijajua, labda tungekubaliana kwamba zile kanuni ambazo zinatumika hapa kwa huyu bwana anazotaka kuzielekeza hapa, sijajua upande wa pili wanazijua,
au hawajijui. Maana isijakala huyo muda na hali ya kuwa pengine anachokieleza bado hakimfika. Sijui hizi kanuni ambazo anatumia huyu bwana zinajulikana au hazijulikani. Nafikiri malengo yetu ya kuweka mnakasha huyu mwenyekiti mwenzangu ni kwamba inawezekana mambo mengi ambayo anazungumza upande huu huko anayajua, lakini tunafanya hivi kwa sababu ithibitishe mbele ya umma, yani watu waone haya yanayozungumzwa ni hoja na iko kwenye vitabu na wanachoona na wanaongea. Haya shala daka ku taarifa kidogo sende, tunasema hivi, hizo karatasi hizo huyu bwana kanukuu tena na makosa, aweke mfukoni aanze kuandika ile irabu pale. Hilo sharti la wewe na weka mfukoni. Wacha tume karatasi, wacha tume karatasi. Mbona wewe vitabu hizo? Sume kazi, andika. Takebe. Wenye viti, mbona hapo yeye anafikia kusika? Takebe. Wasiwasi ya hadithi. Wewe sema kwa ifa kumbe kwa sababu. Nadhani umeweka. Ebu subiri, ebu tusubiri kidogo. Tusubiri kidogo. Ebu tusubiri kidogo. Naomba tusubiri kidogo. Mimi nilikuwa na taraji kwamba Sheikh Abdul Basti nilikuwa nataka kumpa kadi nyekundu hapa aweze kuondoka kwa sababu nilikuwa simjui. Lakini nikaambiwa kwamba huyu ni mhadhiri wa nne, lakini jina lake limechelewa kuja hapa. Sasa sijui kama tunaweza kufikiria kukuingiza au kuweza kukusimamisha. Bado unajadiliwa, lakini usiweshe tena kidogo. Unajadiliwa na meza, ikiwezekana utakaa nje kwa sababu majina hapa yanakuja mapema kabla ya kuanza mkutano. Tuendelee dakika 10 mpaka na dakika 45. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kanuni ni vitu vinahifadhiwa kichwani. Na hata darasani, huyu anakwenda darasani, na daktari tumekuwa nao darasani. Unapomnakisi mtu katika kanuni, Unapomnakisi mtu katika kanuni. Nakisi ile kanuni aliyotoa kwamba sio ama ndio. Lakini hakuna sharti kwamba lazima kanuni ile kwamba lazima iwe imetegemezwa kwa aima. Haitakuwa hivyo. Vitabu vya kanuni tunavyo, kama nahwu umesoma, usuli umesoma. Sasa hii kanuni nitakayoandika mimi, njoo sema hapa panakosa, hapa panakosa, hapa panakosa. Kihukumu ya sheria. Halafu na mimi sasa nikuhoji maswali kwa kanuni hiyo. Naam, hebu kidogo. Sheikh. Naam. Nafikiri nyinyi mmetupa uwenyekiti hapa kwa kuridhia pande zote mbili. Na ndio maana hii karatasi ndio kuna hapa ina shuruti za kuendesha munakasha huu. Aiyo. Labda tuamue kuvunja hivi sasa. Aiyo. Munakasha unasema haina maana kwamba watu wajifanye kanuni. Watu wajifanye kanuni baadhi ya ahadithi, baadhi ya ayati. Lakini tumeambia paonyeshwe reference kwa ajili ya istishhadi. Reference marejeo yaonyeshwe wakati mtu anazungumza mambo, ndio hilo tushoka juu. Reference si haya, unataka reference gani zaidi haya? Swali moja, nisikilize mwenyekiti, usifanye kubabuti wewe. Sikiliza. Haya imeulizwa kwa nani? Swali limeulizwa hivi kwamba ni wapi Mungu na mtume wameelekeza tufurahie? Si hakuna kusoa, hatuzungumzii kusherehekea zaidi. Shehe, swali liko katika kufurahi. Ngoja tuone cha kusema ndio na huyu bwana hapa kuhusu hili. Ndugu yangu, hebu wewe hiyo mchango wako katika hili tunyamaze. Wewe ni gani? Naona hebu subiri kidogo. Waislamu, naona mimi na tunakwenda vizuri. Isipokuwa mimi nataka nizungumze kitu kimoja. Tumefikia mahala kwamba hali aya ilivyokuwa imefasiriwa, labda pengine kanuni zitakuwa zimekosewa. Na huyu bwana akasema kanuni mara nyingi zinahifadhiwa, haziwe kwenye vitabu. Sasa iwapo kwamba itakuwa haiko kwenye kitabu ile kanuni, basi tutampa fursa upande wa pili na yeye aweze kuweka kanuni yake. Sijui tumeelewana sijui. Ndio maana nikasema kwamba kila moja ajaribu kutulia. Sasa kanuni nadhani nyinyi wanasheria ambao mmesoma mtakuwa mnazifahamu vizuri zaidi. Kwa hiyo nadhani huyu bwana aweke kanuni. Kanuni ni nini?
Umeona bana, hii kanuni ni nini? Ndio maana mimi mwanzo nilimuuliza mwenyekiti mwenzangu kwamba katika swala hili la kanuni, je, ni lazima kitabu kiwepo au anayeweka kanuni anakuwa ameweka kitu ambacho ni sawa sawa? Sasa mimi nataraji kwamba huyu bwana kiweka kanuni, tunategemea upande wa pili utasema kwamba kanuni hiyo sio kanuni iliyo sahihi, ni hii na hii na hii. Kama atakuwa na kitabu atatoa, kama atakuwa hana tutaendelea na mhadhara wetu. Nafikiri atupingana na mwenyekiti mwenzangu, lakini sijaelewa hii tofauti ambayo inafanyika hapa, kwa sababu maelezo aliyotoa Sheikh Kasuba ni maelezo yamejenga katika misingi ya lugha ya nahau ambayo yanafasiri aya. Na mimi nafikiri kwamba sisi tuna vitabu vya tafsiri vya kufasiri ayati, na wanaochuoni tafsiri wanagusa nyanja, yani pande zote, kwa maana ya nahau katika balagha na kila kitu. Sasa tupewe tafsiri hii kwa mrejeo wa tafsiri wa kilugha, marejeo yake kwa wanaochuoni. Je, amekwenda hivi katika wanaochuoni tafsiri? Kwa sababu ayati zimetafsiriwa na wanaochuoni wote, katika kanuni ambayo wanaofanya hawajui katika ilmu ya tafsiri. Ndio hiyo ambayo nilikusudia. Naomba kwanza mwenyekiti na mwenyekiti mfanye mdahalo kwanza, halafu nikimaliza nitaleta kwangu. Mimi nasikiliza, ngoja nikwambie. Mwenyekiti, ukitaka kubabuti, kaa kwenye meza pale pale, nisikilize. Ngoja sasa, na mimi tumesema kaa kwenye meza pale, uwe muhadhiri. Kama takubakuti, kanuni zinahifadhiwa na kwenye vitabu vipo, na yeye kama ana kitabu cha kanuni naotoa ambayo sio ni uongo, ataleta atakosoa kanuni yangu, alafu ataleta kitabu. Jamani, nimekosoa na kitabu hichi hapa alivyozungumza sivyo. Usivae buti, nafikiri. Ngoja tofikiri, nafikiri shekhe. Shekhe, mimi na mimi, ngoja shekhe Kasuba. Shekhe Kasuba, tuelewane kitu kimoja. Acha zungumze shekhe. Mimi nafikiri mimi na mwenyekiti mwenzangu hatupingani, kwa sababu sisi tuna muongozo hapa. Mimi sipendeki hapo kwa fikra yangu. Mwache kae kwenye. Mimi mwenyekiti, mambo na mimi. Taarifa chama ni hilo. Siongea mimi tu. Kwa taarifa. Kidogo hicho. Shekhe Ngwanda, hebu nisubiri kidogo. Alhabibu, naam, nimekusikia. Naomba nisubiri. Naomba msikilize. Naomba ilete yote huku nyuma tuondoke. Alafu mimi nimekuja hapa, nimekuta utaratibu sikupenda, lakini nimeshindwa tu kuvumilia. Huyu aliyesogeza hivi viti mpaka hapa sijamjua ni nani. Mimi nimeambiwa tu kuna majukwaa mawili yameongezwa, lakini sijajua, kwa sababu hivi vitu vimewekwa hapa kwa utaratibu. Naomba wote mliosimama mrudi nyuma kule, utafute sehemu za kukaa. Naomba tunaomba tuende tukakae kule, alafu inshallah, naomba hivi viti vyote tatu ya mwanzo naomba iondoke hapa, itafute sehemu nyingine iweke viti inshallah. Naomba tuondoke hapa, tuweke nafasi nyingine hapa, pawe na nafasi kabisa. Naomba hapa pawe na nafasi. Hii safu ya kwanza naomba iondoke, nafasi ya kwanza, hii safu ya kwanza naomba iondoke. Na mwenyekiti, usikilize kwanza kwanza shule. Na naomba tufanye hivyo. Na hapo nyuma katibu, sipendi kuona mtu na shekhe yekaa hapa kwenye hiyo. Naomba tafute sehemu nyingine ya kukaa chama hapo, paache hivyo hivyo wazi wazi. Na huko nyuma hatutaki mtu yoyote asimame, hatutaki mtu yoyote asimame huko. Naomba tuweze kulinda hadhara yetu, swala tumeingia kwenye kanuni. Hawa watu hawajajua kanuni ni nini mpaka hivi sasa, hao wasikilizaji hawajajua kanuni ni nini. Na vile vile tumeambiwa kwamba mfasiri wote wa Qur'ani bahati nzuri wameifasiri hii aya. Sasa mimi narudi pale pale kwamba kanuni zitakazowekwa hapa juu ya tafsiri hii ya Qur'ani, iwapo atakuwa amemaliza mtu wa kanuni, basi upande wa pili uje urekebishe au utoe kanuni ingine tofauti na hii, ambayo tutajua kwamba iwapo hao wametoa na huyu atatoa, sisi tunaingia kwenye maswali na ratiba yetu. Hapa hatujadili mzozo. Kwanza nielewane kitendo kimoja, na kila mzungumzaji ajaribu kupunguza ule mhadhara
atulize reje azima yake. Si tunahitaji elimu yenu tuweze kuipata. Kwa hiyo naomba kwanza tutulize, kanuni itafsiriwe. Kama itotoka kichwani, wa upande wa pili watasema imetoka kichwani, wao wataita kwenye kitabu. Kama imeokotwa barabarani, upande wa pili utasema hii imeokotwa barabarani, sababu za kuokotwa barabarani ni zipi, tutazijua. Wakimaliza upande wa pili, basi sisi tunaingia kwenye agenda yetu na somo letu. Naomba Sheikh Kazuba, njoo weka kanuni zako Ustadh Kondo, weka kanuni zako. Mwenyekiti samahani, mimi nina naomba kakae pale kwanza. Naomba kakae. Sheikh Kondo kae hapo, Sheikh Kazuba aje. Sasa ninachosema upande huu, ikiwa hizo kanuni zitatolewa hapa, ninyi mna haki ya kuuliza zimetoka wapi. Sikilizeni, kama wakuelekeza mashabiri, mna haki ya kuuliza. Waacheni watoe, muulize zimetoka wapi ili mjibiwe na ninyi mje mzipinge. Awesome. Sheikh wa mkwisha alo mtaka muharibu kanuni kwa kawaida. Kawaida anaupinga. Siacha nani hata mada tunazungumza. Tukishamaliza kuzungumza dakika tulizopewa sisi, tukimaliza kuzungumza anakuja anazungumza yeye. Kanuni nini? Labda nizungumze nini maana ya kanuni. Labda tuzungumze, inawezekana tujaelewana nini maana ya kanuni. Aya niloitoa mimi ndio ilosababisha ubao uletwe, kwamba ile aya ile fali yafrahu, kwamba haielekezi kwamba ni mutlaku, kwamba haielekezi kwamba ni mutlaku. Sasa mimi ndo natumia kanuni, aya ni ile ile ya Qur'ani, wala sirejei mwana wa chuoni. Nitatoa aya ile ya Qur'ani ambayo nimeitanguliza, ambayo ndo hii naiandika. Sasa unanitaka rejea ya mwana wa chuoni mbele ya aya ya Mwenyezi Mungu? Wewe unatakiwa uje sasa useme hivi, hii kanuni uliyotoa kwa munasaba wa aya hiyo, sivyo tukitafsiri kanuni itakuwa haina maana hiyo. Ndio maneno hayo. Unaambia nizungumza kwamba nitoe kitabu si nini? Si vitabu vya kanuni vipo? Aende akarejee. Asante. Sasa mimi nadhani tulikuwa tukijaribu kuongea na mwenyekiti akasema tulijua mambo manne: Qur'ani, hadithi, ufahamu wa maswahaba na wanazuoni. Manake kikiwakilishwa kimoja katika hiki kiweze kuhudumiwa. Sijui tumeelewana sijui. Sasa unaonekana kwamba mwenyekiti mwenzangu yule bwana anasema masuala ya wanazuoni yeye hayakatai, masuala ya ufahamu wa sahaba yeye hakatai, hadithi sahihi yeye hakatai, amerejea ndani ya Qur'an. Sasa sijui unasema kwamba labda hii Qur'ani mpaka hiyo ni msaada wa mwanazuoni au inaweza ikafasiriwa. Jamani, hili namba kisema ya mkielewana. Ngoja shehe, kwa nini nyuma huru? Ngoja mimi na mchango kwa ajili yenu. Mimi naongea shehe Kigongo. Sasa hili tunaanza nini? Na shida tujaelewana sehemu moja. Bona mafuta shaka yangu meza ya wenye viti na mapungufu makubwa. Mapungufu yenyewe ni kwamba kanuni, kwanza umma ulifahamu kanuni ni nini, kwa sababu nilichogundua hapa maana ya kanuni haijaeleweka. Na kutoeleweka maana ya kanuni, inawezekana tukapiga ngumi maji. Hili ndio tatizo langu mimi. Nasema hivi nilikuwa na maana, labda nizungumze bila ikhlas, yani nizungumze kwa nini, kwa mujibu kwamba kanuni, kila fani duniani, fani za dini, fani zote zina kanuni. Katika sheria zipo kanuni za kifiqhi, kanuni za usulul fiqhi ambazo zinazaa fiqhi. Katika lugha kuna kanuni za kinahau ambazo zinajenga namna ya maneno yalivyo. Japokuwa kuna ikhtilafi, lazima ifahamike,
Hata hizi kawaida zote hizi zipo ambazo maulama wengine wamezikataa, wengine wamezikubali, lakini zipo mutafaka kuna alaihi, zipo mukhtalafun fihi. Kanuni katika kila fani zipo, na kanuni ndio elimu na ndio nyenzo yako wewe katika dunia hii. Na kama katika mkataba wewe inawezekana mlikaa watu ambao msiofahamu katika namna kuandaa mkataba. Ndio maana sisi kuna wakati watu tunakutana tunakataa maneno wanachuoni, kwamba tunazingatia kanuni. Mwanachuoni amehukumu vipi au ametoaje fatwa hii? Mambo mutlaq na muqayyad yamo katika usul fiqh, yamo katika sheria. Kila fani yana namna zake, namna za zile kanuni. Nahwu ina kanuni, fiqh ina kanuni. Sasa kwa kutoeleka kanuni, ndio maana tunagombana. Na nafikiri kuna kwa kuwa jamii haifahamu, wale wengi meza kwa inakwamisha kusudi ili tusifikie malengo. Kwa sababu kama hoja ni hii, mimi na rai, kwa sababu hapo tayari tumepoteza muda mwingi, na rai, rai yangu ni kwamba sisi tulisema tuna dalili nyingi ambazo tumeanza nazo toka tukotokea, lakini ilipotolewa aya hii ikawa ndio sababu ya kutufikisha hapa tulipo. Basi wasiwasi, Kazuma ataandika nahau, atatoa irabu, lakini vyema ingekuwa tumwache Kazuma aandike. Alafu upande wa pili unyekosoe, sababu kanuni ya popote duniani ni jambo ambalo litakuwa la ajiba wa ghariba. Haiwezekani udai kanuni ya kutafsiri kitu alafu hoja zaidi inakuja mwanachuoni gani? Unapozungumza kanuni umhitaji tena mwanachuoni. Cha msingi utakapotoa fatwa au hukumu, inawezekana kama hivyo mwanachuoni aliyetafsiri hivyo, yeye utakuwa yeye wewe kama anakupa nguvu katika ushahidi wako. Kanuni aliyotumia hata mwanachuoni fulani aliwahi kusema hivi, kama unaye mwanachuoni kumrejea. Lakini unapotumia kanuni, mtu huwa hahitaji mwanachuoni gani kasema hizi lugha lazima zieleweke, zisijengwe kwenye fikra za watu wasiojua dini au wasiojua elimu, wakaonekana wao unaona wamedai kitabu, kwa hiyo watu wataona vitabu tu. Hoja yetu ya kitabu ni kitabu gani duniani ambacho kina makosa ukitoa Qur'an? Mimi shekwa leo tunafuata kanuni, sio maneno ya mashehe. Kwa taarifa, naomba unaona kama hizo zimefeli siku nyingi, na hakuna kitu kinachoendelea. Yaani hivi bado naomba muda udhibitiwa, udhibitiwe na sisi tukumbuke kama yaani yani ilivyo utakuwa muda. Kama huyo ilipo shekwa leo, nafikiri tuko pamoja sisi na nini? Yaani ilivyo sisi tunaweka sawa sisi ya kwa kitu kwa sawa hapo mambo. Shekwa leo sisi hatukatoa na kuzungumza. Wewe uko unajua kanuni na mimi najua kanuni. Lakini kwa kujua kanuni zetu ndio kibali cha kufasiri aya kwa kanuni zetu. Hey, kanuni manake kwanza kanuni ndio inatafsiri Qur'ani na Sunna katika wajibu wa sheria. Kanuni ndio inatafsiri, sio maneno. Yaani kila anayejua kanuni ana fursa kufasiri aya atakazorejea wanachuoni. Ah, kule kwanza na chuoni yeye mstafiana. Kwanza yeye amekuweka wazi. Wewe mstafiana na chuoni. Ndio tule kwa hapa wale zote. Ah, sio hilo. Hata maana ya kuwa na kanuni na tafsiri wewe bila shaka atakuwa mwanachuoni ambaye amekubaliana na tafsiri yako. Kwa kumalizia. Mambo ya kumalizia. Mimi nitapo meza upande ule kule. Lakini kuna kitu kimoja. Kwa sababu hata kanuni inazungumza vitabu vya kanuni vipo pia. Na ndio maana wewe unazungumza baiti ya sulufi kwa ni kanuni. Inasema ipo rais. Kanuni mwa rakabu ya tukuleta kuje sisi. Kipo hivyo masala haya vitabu vya kanuni vipo, ndio tunachotaka sisi kwa kipindi cha Uislamu hapa. Mimi nafikiri tunaweza kuelewa. Maneno ya pombe yasionekane, maneno ya kazuba yasionekane. Ndio yasionekane. Ndio maana lakini maana wale watakuja kuvunja. Nini mgeni wakazuba muda amalize kutoa hii njia. Ah, inshallah. Asante sana Ustadhi Kombo Kondo kwa kuweza kuwasilisha. Lakini nadhani tumefika malengo. Shehe Kazuba alisema kitabu cha kanuni kipo. Anasema kitabu cha kanuni kipo, lakini napenda kumwambia Hussein Senga unanikandamiza mimi kwa sababu upande wangu huko haukoroki. Sasa nashindwa mimi kile nikijaribu kukushauri na mimi niweze kuruhusu upande wangu, naona mchango umenidhibiti kidogo, lakini naomba inshallah usinipe dakika tano. Umeona bana, sasa maiki yangu kidogo. Bwana Kazuba amepata kanuni na ziko ubaoni, manake analeta dalili za kanuni. Kwa hiyo inshallah labda upande bwana Maftaha dakika tatu kuna la kuongeza katika swala hili la kanuni, au tuingie kwenye kanuni kwa kuwa zimeletwa. Mimi napata tabu upande wangu kama Hussein. Asante alhabibu. Naam, hivi sisi tulikuwa tunasubiri ndugu zetu wahudhurishe hoja yao kupitia hizo mbao walizozitaka. Naam, lakini naona kumeingia maneno mengi ambayo yamechukua muda mwingi. Kwa tunachokiomba, yeah, ni muda ambao umetumika
muudhibiti na sisi tupewe kama huo. Sawa. Alafu swala la kanuni, sisi hatuja nikataa swala la kanuni, bali sikiliza maelezo. Hatuja kataa swala la kanuni, na sisi kanuni tuko nazo, lakini yeye mathalani aliyakazuba asema aljaru wal asema mathalan fil mudhari majrur. Zimetoa wapi? Ah, si lazima. Naambia hapana, lazima uegemeze maelezo yako umetoa wapi? Kwa sababu nitakwambia fil mudhari marufuu, na mwingine sasa umetoa wapi maelezo hayo? Ndicho kitu tunachokitaka sisi. Kwa hiyo afanye nini? Akishamaliza alipo kitabu alichotoa maelezo yake, kwa sababu ni makaratasi kana kili. Na sisi tutampa maelezo wala wavyoni na kanuni tulizokuwa nazo, na walhamdulillah tunaweza kujisomesha kanuni kwa watu wote walioko hapa. Bila shaka. Ahaba na kusoma na kabiri. Tabeni tambua mimi kwa nini. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi nataka kusema kwanza napongeza juhudi zinazoendelea, lakini inaonekana kuna ubabaishaji mkubwa sana. Yaani bado hatujakaa kielimu. Hizi kasi zitakwenda kusikilizwa na watu. Kama kweli inaletwa aya ya Qur'ani inaandikwa, hii sijui ni fil amri, hii ni jari ya majuru, kitu ambacho ni cha dakika tatu. Na kukatisha na kuleta kwamba aya hii, kwa sababu kuna jari ya majuru, kuna hili inafidisha hivi na hivi na hivi. Na haya yanayofidisha ni kwamba kutokana na mufassiruna fulani, Ibn Abbas, Zamakhshari, fulani wameenda hivi na aya hii ya maulidi hii inaruhusu kufurahi itlaq pasina kuweka mipaka. Lakini huku mkupotezeana wakati pale imeandikwa aya ya Qur'ani kimakosa, kul bi fadlillahi wa bi rahmati fa bidhalika, kuna alif imewekwa pale. Hai, angalia jamaa mwenyekiti, mimi na imani mimi ni imara, haya makosa. Kwa hiyo tusiaruhusu kitu tunachosema hivi baada ya kumaliza kuribu, ilabu hizi ni za awali mutawasiti hizi, sawa, sio za kutuletea watu tuliotoka shule. Sasa baada ya hapa aseme chini pale, kutokana na jumla hii, hii jumla tisababia au hii fil mudhari, kwa sababu ina amri inafidisha kaza kaza kaza, ndio kujua anajua, sio unaandika maana unakuja kubabaisha watu. Na sababu haya nipe ruhusa wakati natagemea kutoa ruhusa kwa mwenyekiti wenzako, naomba wote ndio simama huko nyuma. Ndiyo maana mimi jana nilipendekeza kwamba hivi viti viwe nyuma na hao waliosimama wapate nafasi ya kukaa hapa chini, lakini utaratibu huu kesho mimi siupendi. Hivi viti vyote virudi nyuma kule, huku mbele mtu akae chini kabisa. Sasa ni mkija huku wenzenu wanakosa sehemu ya kukaa, wanasimama nyuma kama kina mama wanapiga kelele kule, watu wote waliosimama nyuma wanazuia huko haponi. Sasa hii masuala yanakuwa si vizuri. Ndio maana tukasema lile jukwaa ile kubwa ndio la viti hivi, watu wakae kule na wale kuja mbele wakae chini. Kesho tutarekebisha utaratibu sana. Bana Hussein kasema nadhani muda umekuwa wangu. Mimi nafikiri muda uliobakia ni karibia tu nyenye swala kwa hiyo Sheikh Zuba nakupa dakika 10. Tayeb zinaanza shambulio yangu umwaje vitu vyako uwanjani kabla ya tafadhali, baada ya hapo tunakuna kuswana tunarudi pale wapi inshallah. Tayeb. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sisi tunapoandika hapa si kwamba hatuna tuna maana ya kubabaisha kama anavyozungumza ndugu yetu pale. Sisi wababaishaji. Na nyinyi mmetoa sharti kwamba lazima hiyo utuangalie umerejea wapi. Swala nitakueleza niliporejea. Sawa. Nimefasiri aya ya Qur'an. Nilivyofasiri inaonekana katika tafsiri yangu kuna baadhi ya watu wanasema kwamba labda haijakaa sawa sawa. Kwanza ni kueleze shuruti ni mufassir, sharti za mtu kufanya tafsiri. Tafsiru kitabillahi laisa bishai'in suhla.
kufasiri Qur'ani si jambo nyepesi. La budda liman arada an yufassira al-Qur'ana an yakuna ma'ahu al-funun kal-balagh wal-nahw والصرف والبيان والبديع وغيره من الافنان التي يهدى اليه في تاويل القران كويوزي وكايكوبا نحو كاتكا سؤال الفاني سؤال التفسير ويوزي وكايكوبا نحو الف كاتيا قراني نكازيجاني للاستغاثه وللتعجب وللفصل بين النونين وللدلاله على التثنيه kazi alifu lil istighatha na nitakuletea mifano walitaajubi walifasul baina nunaini walidalalati ala tafniya hii ndio kazi alifu alifu ni taajub fasul baina nunaini hadhani naomba wafasirie pia jamaa wapate pate ndio nafasiri hivyo yani wapo Kiswahili hadhani hawa ni wavulana wawili hadhani hawa ni wavulana wawili kwa hiyo hapa alifu imekuwa lil fasli baina nunaini walidalalati ala tathniya ba lil ilswaqi walisababia walil qasami ndio maana hapa utaona katika ba tumesema ni harfi jar ni sababia usifikiri tunatoa kichwani eti yule anasema zaibitidai hiyo fikra yako ndio ibitidai wewe ni zaibitidai hizo sasa wewe utaleta za tano na za jamia utazileta wewe hapo wataa litaanithi tena ni kwa sababu ya alama ya uke na ina kazi nyingine nyingi jaat fatimatun amekuja fatima ndio maana unaona tunazipambanua harufi hapa wasini li istiqbali wasinu bil istiqbali saadhabu nitakwenda walif wafau litartibi ma taqibi fao litartibi ma taqibi kwa hiyo si kwamba sisi hatuna vitabu vya kanuni tunazo na muda wa kuzisoma kila harfu moja hakuna lakini tunamwambia hivi sisi kitabu ameshurutisha cha kanuni wacha tuandike hapa tukishamaliza alete kitabu cha kanuni kinachopingana na hizi tunazoandika hapa sisi tunaandika na kitabu tunapeleka mwenyekiti wewe na jamii yako ni Madina ni Riyadhi utaileta hapa useme sasa hii hapa sio mubafu ile hii hii hapa sio majururu halafu tuoneshe kanuni sisi tunasema hivi fabidhalika falyafrahu huwa khairu mimma yajma'un qul bi fadlillahi tunasema qaddima aljarru walmajruru ala alfi'li liifadati alhasri thumma udkhilat fa'u sababiyya wa lam lilamri ala alfi'li fi'lu ni yafrahu kwa maana hiyo hapa imeshakuwa ni muqayyad na mukayyad utaona kwamba kwa kuwa kinachofurahiwa ni fadhila kinachofurahiwa ni rehma hapa ni umumi alfarhi ni umumi alfarhi ghayr almaasi kwa sababu fadhila si maasi na rehma si maasi kwa hiyo furaha imeenea kwa hiyo utawaambia watu kwamba tuletea aina na pia ndugu zetu wafahamu kwamba unapoharamisha kitu ulete nasu ya kuharamishwa tulishawaambia mfano tukasema hivi mfano Mwenyezi Mungu anasema hurrimat alaykumul maytatu kwa kuingia neno hurrimat nidalun ala tahrimi shule hiyo sasa utaharamisha kitu akina karina huna karina kuharamisha useme mtume akufanya hatukuona tumetoa hadithi katika tafsiri ya al-Alama Ibn Kathir kwamba mtume anasema alichokihalalisha Allah katika kitabu chake ni halali na alichokiharamisha ni haramu na alichokikalia kimya ni msamaha kwenu pokeeni msamaha huo Mungu akukaa kimya kwa kusahau sasa wewe ulete mahala Mungu aliposahau ulete hiyo aya na hadithi kwamba hapa Mungu alisahau hili jambo ni haramu sasa utasema mtume akufanya hakufanya sahaba haya ndio mambo ya kielimu ndio shule umesomeshwa hivyo zimekwisha alija kusha sifuwa na kukubusha kitu kimoja sisi tunataka sasa hivi maadu metufundisha nao walilahi alhamdu elimu ya na'au na hizi herufi ya kuchambulia tunajosubiria sisi mwenyekiti hapa ni tafsiri ya aya hiyo kwa maelezo yako uegemezo kwa mwanachuoni tafsiri maelezo hayo hayo mwenyekiti nakuomba kitu kimoja kaa kwenye meza ile pale
Ndugu Mkazuba utakuwa. Sasa nitegemeshe huyu si mwana wa chuoni ni nani? Ndugu Mkazuba. Ala. Hebu kidogo, hebu kidogo samahani. Nenda kwenye meza. Sisi ni kama wasimamizi. Sasa kama wataombana wale mabwana vitabu kwamba umeegemea wapi kwenye meza, ni kazi tuziachie hizo meza mbili. Sisi kazi yetu ni kusimamia tu. Huyu bwana malize, akimaliza au mabwana wakitaka kitabu, sio tutakesie meza hii hapa. Hapa sisi tunachotaka kuona kwamba kitabu ile bwana katoa, kama hakutoa tunajua hoja zake dhaifu. Umeona bwana? Huyu katoa kitabu, basi hoja zake zina nguvu. Ndio kazi ya sisi kusimamia hapa. Lakini tukianza kudai sisi vitabu, tutaingia katika hali ambayo inaleta mashaka. Naomba turejee inshallah. Mwenyekiti, nimetumia muda wangu. Za kuongeza kwenye muda wangu. Kwa hiyo utakuwa na maliza dakika ngapi? Haya. Maneno pia aliozungumza bwana Kasim Mafuta kusema kwamba maneno ya Ibn Taymiyyah hayana tanakud, tunasema si kweli. Na yeye na hii hapa tunaandika nao kwa sababu maalum. Jana alifasiri mwenyewe kwa kinywa chake mwenyewe, na sisi sote ni mashahidi. Anasema eti fatahdhimul maulidi wa ittikhadhuhu mawsiman, akasema qadi yafaluhu ba'dhu an-nasi, akasema qadi yafaluhu ba'dhu an-nasi, hakika wanaweza wakafanya baadhi ya watu. Tunasema si tafsiri, tuliandika basi si tafsiri, na keseti zipo zitawekwa. Ndiyo, keseti zipo zitawekwa, hiyo si tafsiri. Kwanza ujue qadi hapa imefanya kazi gani. Ibn Taymiyyah anasema kuadhimisha mazazi ya mtume na kuuchukua ni msimu maalum. Msimu huo ukifika, watu wanaadhimisha mazazi ya mtume, kadi yasalu babu nasi, kwa hakika kadi ni tahqiqi, kwa hakika wanafanya baadhi ya watu. Utakosoa alafu utaleta kitabu cha kanuni. Mimi nina kitabu cha kila harfu moja na kazi yake. Sasa utaniambia hapa imefanya kazi gani? Wewe sema hapana tu. Sema hivyo. Sema hapana tu, utakuja kusema imefanya kazi gani? Kwa hakika wanafanya mambo hayo baadhi ya watu. Wafanyao wanakuwa nini? Wanapata nini? Wayakunu lahu fihi. Hakusema wayazumu anna lahu fihi. Wayakunu, yakunu lahu fihi. Anakuwa huyo mfanyaji kwa kuadhimisha hayo mazazi ya mtume, ajrun adhim. Ajrun, ana malipo. Adhim, tena makubwa. Haya, jambo gani la dhambi mtu ana malipo makubwa? Sasa wewe utatuambia Ibn Taymiyyah kwamba tufasiri neno kwa neno sawa. Na ndio maana tukaleta ubao, si kwamba ubao hauna kazi. Sisi tunasema kuadhimisha mazazi ya mtume na kuchukua ni msimu maalum. Ikifika msimu ule, watu wanaadhimisha mazazi ya mtume. Ibn Taymiyyah shekhe wako anasema hakika wanafanya baadhi ya watu. Nani hakika wanafanya? Hakika wanafanya, ndio kama sisi tunafanyia, hakika wanafanya. Na wafanyao wana malipo makubwa kwa nia yao nzuri na kwa kumuadhimisha kwake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Chaki imekwisha. Haya. Sababu chaki imekwisha. Hata hizi kanuni tulotoa hapa anaweza kuja kukosoa. Kukosoe pale sivyo, hapa sivyo. Kila harfu moja ya Qur'ani ndugu zetu inafanya kazi na ina kanuni zake. Usitafsiri unavyotaka wewe. Wao nafikiri sisi tunatetea kumuadhimisha mtume, hatuna dalili. Sisi ni majahili kama unafikiria. Sisi tuna ilmu. Sasa wewe njoo sema hapa sivyo, hapa sivyo, hapa sivyo. Dalili hizi herufi zote alizozitoa sizo. Na maneno ya Ibn Taymiyyah hayo alofasiri sio tafsiri, na mimi nayaandika tena maneno ya Ibn Taymiyyah, useme wewe. Haya, hii nasema kadhi inafanya hivi, kadhi afalu unas. Njoo tena usiji kwenye a. Njoo tu kwa maneno ya Ibn Taymiyyah. Nakupa kinafasi kidogo. Fatadhimi ulete arabu li maulidi, ulete arabu wa tikhadhu mausiman kadhi afalu unas. Sitaki urejee huko, wewe njoo. Njoo kwa kipangie kidogo hicho ambacho unasema Ibn Taymiyyah hakujikanyaga. Hapo sasa ndo tuone kweli hakujikanyaga, amejikanyaga. Hakuna njia ujanja hapa. Ujanja utatoka wapi? Unafikiri ujanja ulofanya Mwanga? Leteni vitabu hivi hapa. Na hadithi uliyokataa Mwanga ile ya afia tulaufi katika dalili ya tawasul, kesho tutaileta hapa.
tutaileta uidhaifishe tena kama ulivyofanya siku ile. Tutaileta katika Sahih Ibn Majah, tutaileta wala hakuna Sahih Ibn Majah, tutaitoa kesho. Tutaileta katika Sahih Ibn Majah, tutaleta. Halafu wewe utasema hadithi sio dhaifu, ni afia tulaofi. Halafu tutakueleza njia za afia tulaofi, halafu tutupa tarehe yake. Barakallahu fiik. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, nafikiri ndugu Waislamu, hayo ni maelezo yaliyotoka upande wangu, upande wa pili, katika Sheikh Abdallah Kazuba na ndugu yangu Kondo. Sasa muda huu tunakwenda kwenye salatu al-Asr. Insha Allah tutaporudi tutawapa ambao imetuchagua mpaka sasa. Lakini bahati nzuri micho yetu hapa hatujachoka. Sasa narudi kusema tujaribu kuwa makini. Wasikilizaji, msilete maneno hapa kwenye hii meza. Wasikilizaji, msilete maneno hapa kwenye hii meza. Mimi kwa kweli nitakuwa tofauti, kwa sababu kwanza upande wangu haujazungumza sana. Sasa kama haujazungumza na ni athari kisaikolojia, na mimi huwa nasimamia mikutano ya kimataifa. Sasa watu wakisikiliza wakaona Isajuni Rwanda ndio ameacha haya, kwangu ni aibu. Nina mwaka wa 17 huu nasimamia mikutano yote ndani ya nchi hii na nje ya nchi hii. Sasa naomba tufuate taratibu tulizokubaliana. Meza hii hapa kazi yake ni kushuhudia vitabu tu vinavyobadilishana na kusimamia harakati zinapokwenda. Sasa narudi upande wa pili. Muda huu ilikuwa tuweze kuingia katika maudhui muhimu. Bahati nzuri ndugu yangu Mseni Sembe na kundi lake walikula muda mwingi. Sasa mimi nataka huku yasitokee, kwa sababu tulitoa dakika 10 za mwanzo. Ndani ya zile dakika 10 zikatumiwa na mwenyekiti na wale, tukaua tena, tukatoa dakika 10 zikaja tena kutumiwa na wenzao. Sasa mimi nasema tunafanya jumla tunaoifanya ni kwamba muda huu nitaipa meza yangu iweze kuwasilisha hoja kwa dakika 20 ambazo zitawasilisha huku. Wakimaliza upande huu tunaingia kwenye maswali. Wakimaliza dakika 20 hatuna tena nafasi ya kuanza. Mimi naamini kabisa upande wangu hauna zozo. Kwa hiyo nataraji kwamba tukimaliza upande huu tunaingia kwenye maswali moja kwa moja. Kwa hiyo inshallah, Sheikh Maftaha, naomba utumie dakika 20 hizi ambazo nakupatia inshallah. Mwenyekiti, naomba ziwe ni nusu saa kwa sababu wenzetu wako dakika 50. Sasa tuchukue dakika zile 20 kama zitumie kwa mambo mengine. Wao mchukua 50, lakini kuna maneno yaliingia katikati kwa sababu wakati tuliudhibiti. Haya. Bwana Hussein Said. Haya mabwana wameomba dakika 10, sasa ninafikia nisije nikapendelea kupita kiasi. Sijui mwenzangu anasemaje. Nafikiri mimi nilidhibiti hapa kweli, tulitumia dakika 46 kwenye saa yangu nikaandika hapa, lakini kwa sababu natumia mimi haikufika 50, labda zaidi. Kwa hivyo kwa kweli nitumia nyingi, na kuna maana aliingia kati, basi wapi 30, kwa sababu tukaje vile vile tumeyazidi kwa 16. Mbao ziletu hapa, nani kakwambia ni mwondoe? Huko kwa nyuma, mtaka niwaone nyuma, marhaba. Wekeni hapa nyuma, shaba. Bila vyana nadhani, Sheikh Hussein Senga ananambia hapa zilitumika dakika 46, lakini wewe mwenyewe Hussein Senga amekula 16. Kwa hiyo inshallah, mimi nasema moja kwa moja, ni mpe Sheikh Maftaha aweze kuzitumia hizi dakika 30. Moja na dakika 10. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man wala والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد.
maashara almuslimin, ndugu zangu Islam, nadhani kama tuko makini kwa kusikiliza maelezo ya pande zote mbili, basi kwa fadhila za Allah tabaraka wa taala tumebainikiwa na mambo na ishara za kufahamu kwetu sisi zitakuwa ziko wazi kabisa kutokana na majambo yenyewe yalivyoendelea. Mimi nitazungumza maneno yangu kwa nukta kama kawaida, sitozungumza bandika bandua, shika hapa shika pale. Nitazungumza kwa nukta moja baada ya nyingine, kama nilivyoanza siku ya kwanza nilipoanza na nukta zangu nane na nikafuatilia hivyo hivyo. Kwa nitakwenda kwa utaratibu huo huo na sitatoka njia hii insha Allah. Nukta ya kwanza ni kuhusiana na zile mbao zilizoletwa hapa zikala dakika 46 kama anavyosema chairman. Zile mbao hakuna chochote pale kilichoandikwa cha maana kinachohusiana na maudhui tunayozungumza zaidi ya ile aya pale juu na bismillah. Yale maneno yote yaliyokuja pale la mahalla lahu min al-i'rab, hana nafasi katika maudhui hii tunayozungumza. Kivipi? Naomba, kwa sababu najua kwamba kuna watu wazima, watu wasomi, hata kama wakusoma dini lakini waelewa kwa experience walionao na uelewa walionao, naomba wanisikilize vizuri sana. Maneno yale yameandikwa kwa lugha ya Kiarabu, pamoja na kwamba kuna makosa uandishi na nini, mimi sitaki nidande katika dakika 20 na 50 kugusa maneno yale. Fil amri mabni, pale kwa neno kwa alifu makhsuri baada ya kuwekwa ya ilikuwa ni mabniyun. Sitaki kuzungumza mambo haya. Kadhalika ni kwa alifu katika fabi dhalika, ukirejea katika vitabu vyetu huwezi kukuta alifu kama ile fabi dhalika, hapa weki alifu lakini mwandishi kaandika. Lakini sisi hatutaki kuyafuatilia maneno yale neno kwa neno, tunachokitaka sisi ni kile kinachohusu maudhui hii. Mimi nilisema hivi, nataka mzidhibiti maneno yangu kwa sababu nyinyi mnaufahamu, na maneno haya yanarekodiwa yanafika mbali. Nakumbuka mjadala wa Mwanga, maneno nimeambiwa mifika, tumesikia kanda ya muhadhara na wakuta watu pale msikiti wa Mtoro Dar es Salaam wakusanyika kusikiza muhadhara, watu walikuwa na akili na watu tofauti tofauti. Kwa hiyo tunapozungumza maneno yasiyokuwa na mwelekeo wowote, jamani, tunajitia aibu sisi wenyewe, sisi tu hapa. Kwa hiyo maneno yale yaliyoandikwa pale fi'lu al-amri mabniyu, kwanza nikana kichekesho pale. Sasa shekhe anambia acha hela. Sasa nasema hivi, mimi nisema hivi, tulipotoa aya na aya hii ilitoka aya 58 ya surati Yunus kwa madhumuni haya, pale sisi tuliposema hivi, jamani, nyinyi mwatuambie hivi, kinachozingatiwa ni yale matendo, si jina. Kiangaliwe hicho kinachotendwa ni kipi. Leo katika huo mkusanyiko wa maulidi sisi tufanyaje? Tusihukumu majina, bali tuhukumu matendo. Sasa matendo yanayofanyika katika mikusanyiko ya maulidi, je, ni matendo gani? Swali liko hapo. Tukaona kwamba matendo yanayofanyika ni matendo ya ibada. Matendo ya ibada ni yapi? Ni kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kumswalia Mtume ni ibada na siada. Kumfurahikia Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumsifu, haya si ada, ni ibada. Watu wanapiana mawaidha, sio ada, ni ibada. Watu wanapeana chakula, wanakirimiana kwa kirimu wageni na wengineo, hili pesa ikalita ada, ni jambo la ada, lakini likakusudiwa kheri la ibada. Kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifahu, mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho na mkirimu mgeni wake. Au vile vile katika adhma min fadhail, Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema it'amu at'am, na kulisha na chakula. Stani na mengi yanayofanyika katika maulidi ya haramu na ya halali,
Sasa sisi tunazungumzia yale ambayo ni ya ibada. Ikiwa kukusanyika, mkusanyiko huu yanayofanywa ni mambo ya ibada, ibada hizi zinazofanyika, je, hivyo ndivyo zilivyofundishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kafundisha wapi? Mtindo wa ibada hizi tunazozifanya kafundisha wapi? Hebu tuonyeshane hivi mnavyofanya kwamba hivi kafundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu kinachozingatiwa ni matendo, si jina. Watu wanaweza kukusanyika katika mambo tofauti tofauti. Tukikusanyika katika lahu, tutapata madhambi. Tukikusanyika katika mambo ya biashara za halali, hakuna dhambi wala thawabu ila ikiwapatikana nia ya kweli. Kwa sababu ni mambo ya mubaha. Yule ananunua, wewe unauza, yule kwenye mada mathalani, katika njia za kihalali, mathalani unakukua, unauza mnadaili kwa halali. Sasa tumekusanyika kwa ajili ya swala iwe ya dhuhuri, tumekusanyika kwa ajili ya hija, tumekusanyika kwa ajili ya kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yote haya ni ibada. Swali ni kaje, Mtume sallallahu alaihi wasallam kafundisha vipi? Au Mtume hakufundisha? Na kama kafundisha, hivyo mnafanya nini wapi? Hili ni kwani swali la msingi. Ndugu Kazuba akalipuka na aya ya 58 ya suratu Yunus. Na haya nadhani yamehifadhiwa katika vitabu vyenu nilivyohoji, kama nyinyi ni watu wa kuzingatia. Akasema aya hii yatuamrisha sisi tumfurahikie Mtume, faliyafurahu. Akazungumza na irabu zake pale kama anavyoziita shaha za ibtidaia, akapita baada kafikia kusema katika fali ya furahu, hii amri imekuja kwa itlaqi, haikufungwa. Fali ya furahu kwa maana kwamba kwa itlaqi, kwa hiyo mtu yuko huru afurahike anavyotaka, ili mradi isiwe haramu. Sisi tukamwambia hapana, hakuna mwanachuoni yote aliyeleta tafsiri hiyo. Hakuna mwanachuoni anayesema kwamba kufurahika wakuwa nako ni ibada, unaruhusiwa ufanye utakavyo. Na kama hilo lipo, tuonyeshe ni mahali gani. Mpaka hivi ninapozungumza, tafsiri aliyoileta Kazuba haijapata marejeleo yoyote, akakimbilia kwenye suala la ala, elimu ya nahwu na akazungumza mambo ya balagha, lakini vile anavyotaka yeye, vile anavyotaka yeye. Kivipi? Naam, sisi tunaeleza kwamba nasi yoyote inayokuja kwa itlaki ya kuamrisha jambo fanyeni, ni sharti atazama Mtume sallallahu alayhi wasallama amebainisha vipi kutekeleza ibada hiyo, na hawakupewa watu watumie akili zao kwenye kuitekeleza ibada hiyo. Hilo halipo, na tuna ushahidi wa maneno mengi. Miongoni mwa hayo ni maneno yaliyoelezwa na al-Imam Abu Ishaq al-Ghilafi al-Andalusi kwenye kitabu chake al-I'tisam, kwamba nususi zote zinazokuja kwa ujumla, mfano wa aqimu salah, nasimamisheni swala kwa itlaq, haikubainisha swala hiyo ikoje. Wa atu zaka, natoeni zaka. Zaka nini? Natolewaje? Kitu gani na kitu gani? Kwa kiwango kipi? Nani anayepewa? Utakuta aya nyingine zinabainisha kadhalika, Mtume sallallahu alaihi wasallam anabainisha. Kwa hiyo ni lazima upatikane ubainifu, ima wa aya nyingine au aya yenyewe ijibainishe, au Mtume sallallahu alaihi wasallam abainishe. Kama haikubainishwa, huruhusiwi kuifanyia kazi aya hiyo unayotaka wewe. Tunaelewana? Ndiyo pale tukahitaji sisi hiyo namna kufurahika kwamba utakavyo. Umetoa wapi? Ni tafsiri ya Kazuma au ni tafsiri ya kiilmu iliyotajwa na wanavyochuoni? Ndio tulikuwa tunataka sisi, na hilo hakulileta. Na kama kalileta ni wapi? Kwa hiyo ile inatajwa pale ni irabu ya ile aya. Sasa tunahitaji irabu, sisi tunajua na kuweza kuisomesha irabu na kuitia makosa. Alhamdulillah, wanafunzi wetu ndio wanasoma kitu hicho.
ولله الحمد والمنة. Kuyo ala tunazo na nyenzo tunazo tunasitumia katika kufasiri maneno sawa sawa na tukisoma hatukusei. Kwa hivyo ni Allah, na mimi nasema kama kuna bingwa ninaposoma ati makosa kwa misingi ya kielimu. Sasa bado tonge limewasakama kwenye makoo yao, haliingii halitoki na la mtu, na watu wanawasikiliza. Isiye tukafanya tamashi tukapitisha hapa mambo ya kapita juu tu, lakini watu wanaakili. Fa'tabiru ya ulil absar, zingatieni. Kwa hiyo tunataka kujua tafsiri kwamba kila mmoja yuko huru afanye atakavyo, kwa sababu nasi imekuja kwa itlaki. Maelezo haya wameyatoa wapi? Sisi tunao maegemeo. الإمام أبو إسحاق الغرناطي رحمه الله تعالى من وشوني الفريق مكمية سابة لتسيني نكتب جاك من كتاب الهكي أبا على سيما يفوى تايو أكي سنغمزي نصوصي أمبازو زي مكوجة كو إجمالي لإستدلالي لبعضي أوات asema wa bayanu dhalika, kama utaitalia kwa ulea mbona kuhuna miacha soto kwa ule kurasa kwa kwanza, naanza kusoma ukurasa wa 22. Wawe makini wasikilize. Wa bayanu dhalika anna dalila shari'iyya idha qtada amran fi jumla mima yataallaku bil ibadati mathala faata bihi almukallafu fi jumlati aydha kadhikri Allahi wa dduai wa nawafi lil mustahabbat وما أشبهها مما يعلم من الشارع فيها التوسعة كان الدليل عاضدا لعل عمله من جهتين. أنا سامع سيسنقول زمانينك وكي أراب ونفس وأنبي واتو من معناك متنسل يا من دون وجيبك وفنيني سألوني أزوم زمانيني من الهدورية نو بينفها هيلو. Ni kwamba dalili ya kisheria inapokuwa imehukumilia amri, yani imetoa amri kwa ujumla katika mambo yanayofungamana na ibada, swali, funga, hiji, toa zaka, furahia mtume sallallahu alayhi wasallam, muadhimisha mtume, muheshimu mtume, hizi ni amri za ibada. Mukallafu, mwenye kukalifiwa na sheria. Na mimi alhamdulillah hapa nina kitabu chaitwa Taarifat cha al-Imam al-Jurjani. Kila neno tutakalozungumza kwa sheria taarifu yake ipo, ukitaka ada tafsiri yake ipo kwa maelezo, kwa sababu tumekuja na lengo zinazohusiana na masala haya. Hatukuleta vitabu kwa ajili ya kutishia jumhuri na jumhuri nas. Tayeb, asema mukallafu akafanya mambo kwa ujumla, akalifanyia jambo hilo, akafanya kazi jambo hilo, akatoa mfano dhikrullah, kumdhikiri Allah, dua na sunna katika mambo yaliyopendezeshwa, yani mustahabbat, katika mambo ya mustahabbat na mambo ya sunna. Naweza kufanya na hayo katika yale yanayofahamika kisheria kwamba yanatosha, itakuwa dalili ni yenye kumtia nguvu yeye kwa njia mbili. Min jihati ma'nahu, kwa njia ya maana yake, wa min jihati amali salafi salih bihi, kwa upande wa matendo ya wema katika amali hiyo. Kwanza dalili yenyewe, na kadhalika matendo ya waliotangulia wema, yani masahaba na wengineo. Fa in ata almukallafu fi dhalika al-amri bi kayfiyatin makhsusatin, ikiwa mukallafi ataleta amali hiyo, jambo hilo, kwa mtindo maalum au zamani makhsusin au kwa wakati maalum au makani makhsusin au kwa mahala maalum au muqarinan liibadatin makhsusatin au kwenye kuambatanishwa na ibada maalum, waltazama dhalika, na akawa amejilazimisha, amelazimu hilo, bihaithu sara, kiasi ambacho imefikia ikawa, mutakhayalan, ni yenye kudhaniwa, anna alkayfiyata, kwamba ile namna aliyoitekeleza au zamana au wakati au ile makana au pale mahali maksudun shar'a,
ndivyo ndivyo inavyokusudiwa kisheria, min ghairi an yadulla dalil alayhi, basi na kufahamishwa dalili juu yake, kana dalil bima'zil an dhalika al-ma'na al-mustadall alayhi, dalili itakuwa iko mbali na hiyo maana iliyotolewa dalili juu yake. Anaweza vipi? Umeamrishwa mtaje Allah, kumtaja kwa wingi, kitakikana kwanza uifanyie kazi dalili hilo, na huku ukitazama amali ya wema waliotangulia ambayo Qur'ani au Sunna imesema na wali wakiwa hai wako pale wakifanyia kazi. Je, wamefanyia vipi kazi hiyo? Wewe mtaje Allah, utakana uangalie, je Allah atajua vipi kama ilivyofundishwa kisheria? Baada ya swala, kabla ya swala, na nyakati nyinginezo zinapoamrishwa watu mtaje Allah tabaraka wa taala. Kadhalika mambo ya dua, uangalie kaifia ya dua za Mtume SAW, namna alivyokuwa akiomba, namna alivyokuwa akiomba, na mambo yote mustahabati na nawafi, mambo ya sunna na ziada. Mambo kama hayo ni lazima utazame hivyo. Sasa akajitokeza mtu asema hivyo, ikawa ibada ile ambayo imeamrishwa akaieletea mtindo maalum, watu wakakaa vikundi na mawe yao mathalan kwa sauti ya pamoja, kabiru Allah 100 times, mtaje mkabirini, semeni Allahu Akbar mara 100, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, mpaka mara 100, hallelu Allah 100 times, watoto la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, sabihu Allah 100 times, msabihini, semeni subhanallah mara 100, subhanallah. Mtindo huu utakuwa uko mbali kabisa na dalili. Asema kama dalilu bimazilin an dhalika almaana almustadalli alayhi, dalili iko mbali na maana hii yote ya dalili, mbali mbali. Na ndiyo maana Ibn Mas'ud akawatoa resi msikitini wazushi wale, na hawakuwa ni masahaba, pale ni Kufa katika Masjid al-Masafa. Na wakati ule masahaba walikuwa mtawanyika wengine kwa Madina. Sahaba kwa wakati ule pale Kufa alikuwa ni Abdullah ibn Mas'ud na Abu Musa al-Ash'ari. Na aliyesimulia kisa kile ni mwanafunzi wa sahaba Amr ibn Salama. Na wao ndio walikuwa katika kundi la Makhawarij. Kwa nini? Kwa sababu Makhawarij ni wale waliopambana na Ali ibn Abi Talib katika sehemu za Naharawani kule, na wote walikuwa katika masahaba. Yona akasema katika hadithi niliyoitoa, Sheikh Kongo ana mashaka nayo, lakini riwaya imeweka wazi, atambue kihadithi vitabu vya ilmu hadithi tuko navyo hapa, ni nani katika wapokezi wake, au riwaya ina udhaifu wa sampuli gani. Sasa Amr bin Salama anasema, faraaina raaina amata ulaika alhilaqi, tukawaona wale wote waliokuwa katika vikundi vile viduara, yutaimuna yawma nahrawan, wanatupiga sisi na kutuchoma sisi na mikuki yao na panga zao siku ya vita vya Nahrawani, ma'al khawarij, wakiwa pamoja na Makhawarij. Na hii ni nasiqati kwa hakuwa katika masahaba, rejeni vitabu vya tarehe, na kitabu nimekipeleka kule na kimerudi, hatukusikia chochote katika dakika 50 zilizozungumzwa zaidi ya uandishi uliofanyika pale uliojaa makosa mengi. Tayeb, sasa Imam al-Imam Abu Ishaq al-Andalusi kwenye kitabu chake hiki anatubainishia kwamba ni lazima amali yoyote unayoifanya ya ibada ipate sapoti ya mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kinyume cha hivyo, amali hiyo haitokuwa imeungwa mkono na dalili, ukazusha mtindo, ukazusha wakati maalum kwamba mimi kila siku ya Alhamisi au Alhamis nina uradi wa Al-Haddad. Nani kakupa Alhamisi? Kwa hiyo sio Jumatano. Isipokuwa idhini ya sheria ipatikane. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia katika kuadhimisha mazazi yake, katufundisha kufunga siku ya Jumatatu. Hilo ndilo alilokufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huku kukusanyika huku kwa ajili ya kutekeleza ibada hiyo, kafundisha nani? Ndio haya tunazungumza.
kwamba Ibn Mas'ud akawapiga bomba msikitini wale makhawariji waliokuwa katika msikitini wakisema udhkurullaha 100 mara. Kato. Kwa riwaya hiyo tajwa na Imam al-Bahshali katika tarikhi ya Wasil. Kadhalika kisaki kimetajwa na Imam Abu Nu'aym katika Hilyat al-Awliya wa Tabaqat al-Asfiya. Ni kisa ambacho leo magamaza fiha. Hakina matatizo yote ndani yake. Tayeb. Sasa nasema tena maneno yaliandikwa katika ubao pale na irabu iliandikwa pale haikuwa na mnasaba wowote na maelezo tunayotoa hapa zaidi ya kupoteza watu wakati wao. Na kama ina unasaba angeleta, lakini zile lugha tutasomesha hamdui ala wao wanajua ya kwa yakini kwamba sisi ala kuzijua kuliko wao, wana yakini wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum dhulman wa uluwa. Tayib, nukta nyingine ni suala aliyozungumza la ma ahalla Allah fi kitabihi fa huwa halal, kile alichokihalalisha Allah kwenye kitabu chake ni halali na kile alichokiharamisha ni haram na kile alichokinyamazia Sheikh atambia ogeleeni nitakavyo. Yaani siko maana kama kusema kwa lafudhili, kwa maana ruhusa usiulize. Ufanye vile unavyotaka wewe. Kama ndio hivyo Ibn Mas'ud akawatoa msikitini watu. Sema fanya watakavyo wenyewe. Wewe Ibn Mas'ud una nini sisi tumkukuru Allah hapa tutakavyo? Tunaelewana? Na jana nilisema nususi ambazo Ibn Mas'ud anamkataza mtu asiswali rakaa mbili na mbili na mbili kabla ya salatu al-fajr. Amwambia ayu'adhibuni Allahu ala salah. Mwenyezi Mungu Allah ataniadhibu mimi kwa kuswali? Akamwambia la, walakin yu'adhibuka ala khilafi sunna. Atakuadhibu kwa unapokwenda kinyume na sunna. Kwa hiyo lazima ufuate utaratibu wa mtume katika ibada. Ndugu zetu, tuambieni siku moja kwamba Ibn Mas'ud alishika besi, mwingine akashika kile kibaka kile, Abdurrahman ibn Auf mwingine akashika hivi, wakakaa. Sallallahu, lini ilitokea hiyo? Je, walikuwa hawajui au hawampendi mtume sallallahu alaihi wasallam? Na nini ndio wajua zaidi kuliko wao? Na hizo ala zenu feki zilizokuwa nazo na marungu ya barafu nyepesi na vibiriti vilivyotota. Wale nimeambiwa hapa tumekuja na kibiriti kuja kulipua. Lakini haya ni maneno ya chukuli ya ziada, tumsiabebe. Si lugha za kuzitumia. Wala hii kwamba marungu pia si lugha za kuzitumia. Shikeni haya maneno ya msingi. Kwa mwanadamu sio mwingine anaweza kushikwa na maneno mengine ambayo si ya kisawasawa. Kwa hiyo ni masuala ya kusameheana. Sasa mimi nasema hivi, maelezo niliyoyatoa kwamba nasi yoyote iliyokuja kwa itlaki itafanyiwa kazi kwa kutazama kazi ya mtume au bainifu wa mtume sallallahu alaihi wasallam, na hauna ruhusa ya kufanya unavyotaka wewe. Maelezo haya nimeyatoa kwenye kitabu al-I'tisam, na mwenyekiti, ukiyataka maneno haya nitakupa na wao walete yao ya kuonyesha kwamba uko huru. Na yale ile beti aliyoisoma cha al-Amriti ni maneno ambayo hayana ushahidi wowote, ndio maana akakataa kutafsiri. Hayana maana yote katika hiyo hii tumezungumza. Hii ni kwa piga hivi ni muone kwamba vitabu tumetoa hamna chochote. Na mimi atahadhari na mpa challenge alete hapa kwamba yeye hili ninalozungumza lina hoja na dalili katika hawa tulikuwa tukiadai au la. Na kama hakuna, kwa nini walete? Na masala tarki, nukta ya tatu, baada ya kutoka kwenye maa yeye baada ya anang'ang'ania kwamba tarku ni adamu dalili. Sisi tutasema tarki, mtume akiwacha jambo lazima lifanywe tafsiri. Kwa nini kaacha mtume sallallahu alaihi wasallam kaacha kuwapa mikono wanawake? Kwa nini kawacha? Yeye ni halali la? Tuangalie, tuangalia walikuwa amewacha kwa sababu ni haramu. Huwezi kumpa mkono mwanamke ajnabia. Mtume sallallahu alaihi wasallam amewacha adhana katika swala ya Eid mbili, nina kariri. Kwa nini hakuadhini? Kwa sababu sivyo ilivyofundishwa. Je, mtu akija siku ya Eid, Allahu Akbar, Allahu Akbar, ukimwambia hivyo, wewe nini adhana bila?
hadhana sio bid'a bwana. Mwenyezi Mungu anasema sisi tuwalinganie watu bwana. Akatoa hadithi za adhana na fadhila zake, atakapopatia hajapatia kwa sababu si mahala pake, sivyo tulivyofundishwa. Na hivyo ndivyo tukikala watu wende. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliwacha kula wadd, yuru au mburukenge wanamuita, ni mnyama anayefanana na kenge katika baadhi ya usafi zake. Kwa sababu Imam Ad-Dumairi kwenye kitabu chake Al-Hayawanat al-Kubra au Al-Hayawanat al-Kubra, naam, katika kitabu hiki amebainisha tofauti ya baina ya waral na adhab na tofauti zao zilivyo. Huyu mmoja aliwa kwa nafsi ambayo iko mbele yake, ni Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwacha kula watu wengine wakamla. Akiwacha kama hapa, tuambiwa hii inafidisha ibaha. Na haya yote nikasema yapo kwenye kitabu ambacho kiko mbele yangu hapa, Af'alu ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam wa dalalatuha ala al-ahkam ash-shar'iyyah, vitendo vya Mtume sallallahu alayhi wasallam na kufahamisha kwake juu ya hukumu za kisheria. Amewacha kwa nini kawacha, na kuwacha kwake kuna hukumu ngapi? Kufanya ijmali tu wa tarku adamu ad-dalil si sawa sawa. Tutakuuliza kama tarku adamu ad-dalil ushawahi kuwadhini wewe siku ya Idi, kwa nini waliwacha kwenye hii? Nani kafanya hivyo? Na ndio maana Imam Nawawi na kadhalika Ibn Hajar al-Haytami katika al-Fatawa al-Kubra al-Makkiya alipoulizwa kuhusiana na adhana katika siku hizo akasema ni bid'atun wal aslu sunna. Adhana asili yake ni sunna, lakini kwa mahala pake, lakini kuiweka hapa ni bid'a. Na hivyo ndivyo watu takikana wende. Lakini huu babaishaji unaotumika hapa si sawa sawa. Sasa kwa sababu dakika zetu si nyingi, nishazungumza nukta tatu. Abu Mansur alipisha zungumza kwa nibakishia wakati tumalize chile chile yetu. Allahu a'lam. Madame, kama la mchocho kuzungumza, zungumza kama huna ni achi. Nukta nyingine. Sheikh wangu hapa, rafiki yangu kwa namna fulani tumejuana katika midahalo Sheikondo pale, atambia kwanza, anatambia kwamba kanuni amezihifadhi kwenye vitabu vyao, kanuni watumia nazo, lakini wakuja na makaratasi, sio mbona kile wapi, kutoka kwenye kichwa au kutoka kwenye kitabu wakaandika pale kwenye makaratasi. Sasa ni hapo kwenye makaratasi yako ambayo hatujui umeyatoa wapi, sisi tumekuja na wana, vitabu vya wanawachuoni. Sasa karatasi hizo umezitoa wapi, kaziandika nani? Ndio maana nasema sisi tuna elimu, kwa maana kwamba wao wanajitegemea wenyewe kielimu, kwa itajiwa na wachuoni. Sheikondo maana akasema hivi, kanuni bwana hatuhitaji katika kanuni wala wachuoni, yani ukishotumia kanuni haihitajiki wala wachuoni, si maneno ya sawa sawa. Kwamba wewe unapotumia kanuni hapo haihitajiki tena kauli za wala wachuoni, kwani kanuni kasiweka nani? Hizi kanuni zimewekwa na nani? Kwamba al-aslu fi al-amri al-wujub wal-aslu fi an-nahyi at-tahrim, kaweka nani? Sasa akija mtu mathalan anasema tu kwamba al-aslu fi al-amri an-nahy, asili katika amri ni kuwa amri hiyo ni sunna, sio wajibu, tukimwambia yote dalili umetoka mali wao, hii kanuni natembea nayo mimi, kutoka nayo wapi? Kwa kanuni unaweza ukatumia aya na kanuni, lakini ikawa kanuni unazotumia fakti na si sahihi. Kwa kanuni aliyoitumia Kazuba ni fakti, ondokeni hivyo mkifahamu kwamba kanuni aliyoitumia haina mashiko yoyote, wa illa falyuthbit bidalili, alini dalili kwamba katoa wapi maelezo hayo, kwamba ikija itlaki waogelea tu, alafu akasema ubeti haina munasaba na maelezo haya, akakataa kuwafasiria watu wasije wakamumbua. Kwa maneno aliyozungumza ni maneno ya hatari, kwa sababu mtu mwingine anaweza kusema kwamba mimi ni harufu ya atfi hii katika nahwu, hakuna mimi katika sampuli hiyo, tunasema mimi harufu jarri min maaniha at-tabi'in, ni katika miongoni mwa maana zake ni tabi'in, lakini za kijamii bayaniya na lingine. Sasa kama wameishiwa na hoja, hawana cha kutambia na kuwaambia watu, tusije tukapoteza muda. Lakini hadithi nukta tulizozitembea inshallah khair wa anta kadhalika. Ndugu zangu Waislamu, sasa nadhani tunakwenda mahala ambapo
naomba radhi kwa kutawala kidogo mkutano, ili mradi mimi matarajio yangu ni kwamba tufike mahala panapokubalika. Sawa sawa. Kwa hiyo mtaniwia radhi kwa kutawala kidogo hii meza, kwa sababu nataka tufike mahala panapokubalika. Muda tulionao sasa ni muda wa maswali. Maswali haya, meza zote hizi mbili sasa, ikiwa nyinyi huku ni ada na huku ni ibada, haya maulidi, sasa mtueleze tuyafanye vipi, kwa dalili gani na vitabu gani, mtuambie hapa, usizunguke zunguke, tunataka kujua. Mimi naona wote lengo lenu ni moja, ada, neno ada si jambo ovu, wala ibada si jambo ovu. Huku wanasema ni ada na huku wanasema maulidi ni ibada. Sasa mtuambie sisi, maana nikisema maulidi maana yake mazazi ya Mtume, tuelewane vizuri, usije katoka hapa mkasema mbona yule mwenyekiti anatuambia sisi maulidi kufanya ibada. Hapana, wanakusudia kwamba maulidi ni mazazi ya Mtume. Shekhe Maftaha anasema maulidi ni ibada, na upande wa Shekhe Kazuba wanasema maulidi ni ada. Maana yake kwamba hapa hakuna ugomvi. Sasa chakula mshapika, kama ukupika ni ada kwake, ahlan wa sala, maadamu kakileta chakula kishughulikiwe. Kama Maftaha anasema amekiri mwenyewe kwamba maulidi ni ibada, ahlan wa sala, atuambie amekipikaje chakula hiki. Sasa tunaomba kilichobakia sasa hivi, huku anasema ada na huku anasema ibada, ada hii nyie mnaifanya, mnaifanya kwa misingi gani, kwa dalili gani? Na ibada hii nyinyi mnaifanya, mnaifanya kwa misingi gani na mafundisho gani? Kwa hiyo tunataka sasa mtumalizie hiki kitendawili. Shekhe Husaini Shekhe, sasa ni kazi upande wako kuweza kukaribisha swali kutoka meza ya pili. Dakika tano swali, jibu dakika kumi. Bismillah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على إمام المرسلين وبعد. نفكيري كما نفذنون زمني كيتي من زانغو وني مودة ومسوالي لكني نجبين لكو جزية جزية ميانيا نمبوند كتك منينو ونبو يانغو إلي جمبوليك لي سوا ساوا وسبمين أولا أبا تنافكيانا كتك هاتنا يزنون زانغو. Na yote haya ni kuwajengea wahadhiri wetu mazingira mazuri ya kuuliza maswali. Anachokizungumza upande huu wa Abul Fadl Qasim Mafuta, amenukuu kaida aliyotoa ndugu yangu Kondo, kaida ya kisheria kwamba al ahkamu tataallaqu bil af'ali la al asma'a, kwamba hukumu za kisheria zinafungamana na matendo, si majina. Kwa hivyo kwa maneno haya Shirikono anasema kwa kaida hii sisi tuzingatie yale matendo ambayo tuwafanya kwenye maulidi, lakini si jina hili. Huku anasema lakini yale matendo ambayo yanafanya katika maulidi, kama kumshalia Mtume wa sallam, Qur'ani inasomwa, mawaidha yanatolewa, dhikri nani yake, haya ni katika ibada. Kwa hivyo maadamu ni katika ibada, tuonyeshwe kwamba haya yamefanya vipi na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika munasaba huo. Upande wa pili huku sasa unakataa kwamba maulidi kwa ujumla yake ni ada. Sasa wanasema ada kwa ujumla, lakini haya ambayo yanatendwa ndani ya maulidi shekhe anasema ni ibada. Sasa mimi nafikiri huu ndio uwezo ambao unatakiwa kufahamu, anaposema ibada huku kwa munasaba gani, kwa munasaba ya kuyazingatia haya ambayo yanafanyika kwenye maulidi, ambayo ndio anayazingatia ndugu zetu wa meza ya pili afahamu. Wakati huo ndugu zetu wanayazingatia haya ni ada. Sasa hii ndio hali iliyo katika meza mbili. Sasa tunachoomba sasa hivi tuna dakika tano kwa huku, dakika tano za kutupa swali huku tano, alafu upande wa huku insha Allah
wa dakika 10 za kujibu swali la swali letu la dakika 5. Kwa hivyo ni saa 11 na 12. Kwa hivyo hawa ndugu zangu na kwa dakika 5 mpaka 11 na ngapi? 17. Tuliye tafadhali. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahi naamu niseme mengi sana, kwa sababu nilikuwa napenda kwanza nisafishe mazingira juu ya yale mambo ambayo kwa lugha hii sijui kama nitakosea msamaha, machafu yaliyochafua mazingira. Na turudi kusema ndugu yangu, mafuta ni njanja ukonvinsi, ana ile convincing power kushawishi watu, na natumia ule utaalamu wa falsafa kwamba akionyesha kitabu hivi nini kama anatishatisha hivi, alafu aonyeshe kwamba yeye anachokiongea ni kweli. Ni sheria kwa sababu kwanza soko ndani tumeona mada ya leo hazihusiki hapa. Mtala unachukua dondoo tu. Si mbaya sikatai. Inapobidi kama kuna mkhtalafu msingi jambo limefikia balaa, lazima waeleze watu kitabu, unaweza kawaeleza. Lakini kule kwa sharti lazima kitabu kiwepo, kama tunashindania utajiri hapa. Ninachokiona tunashindania utajiri kwa sababu si kweli kwamba vitabu vingi kule vinauzwa. Sasa yeye kila mtu ambaye anakuja katika mnakasha awe na hela ya kununua kila kitabu. Sasa huyu ni mimi nimechekesho. Na nafikiri katika strategy kidogo za kuteka akili za watu nyepesi nyepesi zionekane kweli kule kumekamilika. Lakini kuna swali la msingi, mimi nilifikiri angevunja irabu alizoweka Ustadhi Kazuba kitaalamu. Anakuja kusoma makosa ya kuandika. Kosa la kuandika ni kosa ambalo, kosa la kuandika na kosa la kutamka ni makosa ambayo hayaepukiki. Ila tuweze kulikataa. Linaweza likatokea, ima likasaishwa, lakini si hoja ya msingi. Irabu imekosewa hivi na tuwa hivi. Kwa maana hii, mtu la hii inatafsiriwa hivi. Kama ulinakuwa tofauti kanuni, unakosoa katika njia ya kitaalamu. Lakini huko tukuache kidogo ili nikufundishe vitu vya muhimu kidogo. Na lugha ile natumia utakuwa umenisamehe kabla sijatulia, kabla sijaendelea. Na najua umenisamehe kwa sababu maalum. Sasa ni mafuta ungetueleza. Mimi niulize swali la msingi. Amri iliyokuja fali ya furahu kisheria, tupe dalili za kisheria, tutaki mchezo atuje atuje hapa kucheza. Ni amri gani? Asili ya amri kama yakhdhu lil ujubi. Basi tuambie hii ni amri ya wajibu. Utuelekeze sharti nguzo maneno, kama kuna sababu, kuna ila ya ukuku furahi. Mimi nafikiri ungetuanza kutuweka wazi, unatuelezea funga. Funga ina makali, funga si kufurahi tu, na wala funga ikuja kwa maana ya kufurahi. Taadhimu ni kitu kingine, furaha ni kitu kingine. Taadhimu inaweza kuja kwa maana ya kushukuru. Mayahudi walikuwa wakifunga kule yaumu ashura kwa sababu ya kumshukuru Mungu kwa kuwakomboa na mabalaa ya Firauni, na siku aliangamia Firauni na siku Musa alikombolewa. Mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoenda Madina akawaambia, nyinyi kwa nini mnafunga leo? Na ile moja katika swali ambayo automatically najibu alioji kama kwa hiyo Kristo, kama haina maana unachokifanya au unachokifanya sio Muislamu, hata kama yeye ameenda kisimani kuchota maji usimuije kwenda kuchota maji yale, ni kichekesho. Mtume akatuambisha tufunge yao mashura kwa sababu Mayahudi walikuwa wakifunga, walikuta Madina wanafunga kwa kuadhimisha mambo ya mabadi nani kukombolewa nabii Musa. Mtume akasema, nahnu haqqu bi Musa minkum, sisi ni haki zaidi kwa Musa kuliko yeye. Mtume akafunga, akaamrisha Waislamu wafunge yao mashura. Swala la amri kija kwa mutlaki inaweza kukua kairi. Ebu niambie katika amri ya Mwenyezi Mungu anasema, ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, na hii utueleze amri gani, utupe mafundisho na kairi zake Mtume amefundisha vipi. Baada ya hapo jiandae na dalili nitakazokupa za namna za kaifia. Najua unakimbilia wapi makini na kunyimna kwambia kwa utakimbilia. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli, Allahumma salli ala Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa tawleta. Lakini nakufundisha Mtume kafundisha swala za aina ngapi, alafu tupe kwamba hizi amri za namna gani. Haya ndio mambo ya msingi, sio kutafuta namna ya ushawishi kushawishi watu. Nimekwambia kuna amri zingine hata Mtume anaweza fundisha katika wajibu wa mtu, na kwa maana kwa mfano Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, anasema
ayyuma qaumun, hii ni hadithi nyingine ya pili, lakini kusema hadithi kama nne hizi ambayo hizi jana ni kwa moja wapo, ayyuma qaumun jalasu majlisan au jalasu fi majlisin thumma tafarrahu qabla an yadhkura Allah wa yusalli ala an-nabi kana dhalika majlisu alayhi mtiratan yawm al-qiyamah. Hadithi hii mtume ameturuhusu vikao, mikusanyiko, lakini mkusanyiko huo una sharti. Kama mkusanyiko huo ukiwa hamkumswalia mtume wala hamkumtaja Mungu, mkusanyiko huo una hasara, una majuto siku ya kiyama. Hasara ai hii ina maana tulipoamua tukusanyane, tumetazama dalili zipo zinaruhusu mikusanyiko. Sasa mkusanyiko huo tunafanyaje? Kaishia sisi tunamswalia mtume katika maulidi. Kwa mujibu wa hadithi hii na nyingine mfano hii, zinaonyesha tupo katika misingi iliyokuwa sahihi. Swali hilo ambalo nimekuuliza awali, maswali yazingatie, nasindikiza yote ni swali moja lile katika matawi, nasindikiza na swali la ziada. Wewe mafuta utuambie kama kuna ada, utupe tofauti kwanza kisheria, ada ni nini, alafu tueleze na mifano utupe. Sina nayo wenyewe mimi vitabu, kwa sababu tuongopa, tunajua elimu ya sheria tumesoma, na maana ya kufundishwa kuandikwa elimu ya sheria, kufundisha kanuni, hii inakurahisisha wewe unakwenda dukani kununua kitabu cha kanuni ili utoe fatwa, sio kulegemea sheka sema. Hii ndio tofauti sisi na nyinyi tunaofuatiana, kwa sababu wenzetu elimu yao na dini yao imeweka fikira za mashehe. Isipokuwa nilikuwa nakuomba kwa faraka niweke swali lako sawa sawa, swali hasa hapo nini, maswali hapo ndani yake kwa matatu, ndio moja atafsiri aya zote zile mbili, ile swali ya furahu amri gani, ndio atupe kaifia ya kufurahi. Swali la pili ni matawi ya maswali. Swali moja tu hapo, hey, nabii na simba kadi mpaka hiyo. Ndiyo kariya sarahu kariyake na kaijia na hii hukumu ya mubahu hukumu hii ya ada maake tumetua kanuni sisi hapa, tukimongeza kanuni ya pila la ada tumuhakama maala mwekari fushara taba mwile fasiri ya mwepe ipe vyojo hii ya kishiria kidogo. Ada atufundisha na kupa mifano. Ada mfano wake ni huu na huu na huu. Sasa nafikiri tumishi hapo labda haya ambayo ameyazungumza mwanzo, nafikiri labda kuna maelezo, si maswali yako ndani yake, kuna maswali wewe kwa umeandika na kwetu kwa nakumbuka mimi nimeazingatia, kuna aya umeisoma inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi, pia ina swali hiyo labda kaidi yake, tunamswaliaje kaidi yake? Basi khalas jazakallah. Nafikiri swali ambalo mmepewa kwa sababu amezunga muda mrefu mshanifanya nayo au nikusaidia. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inshallah Sheikh Maftaha tunarudia tena, naomba umepewa dakika 10 za kujibu haya maswali ambayo yamewekwa mezani. Narudia tena kwamba kwenye kuuliza swali unaweza ukatoa maelezo na ukaweka swali lako, sikukatazi, lakini katika kujibu naomba, kwa kuwa umepewa muda mrefu dakika 10, naomba haya maswali yaweze kujibiwa. Swali la kwanza, kama mlivyosikia kwamba katika 10:58 kumetolewa ile aya, akasema hii ni amri gani iliyokuja pale, kul bifadli llahi falillahi falyafrahu nadhani. Kwa hiyo anataka ueleze kwamba kul bifadli llahi wa rahmatihi fabidhalika falyafrahu, anasema ni amri gani iliyokuja pale. Kwa hiyo utamuelezea na kaifia ya kufurahi uweze kutuelezea, ili tuweze kufurahi namna gani na ada kisheria inakuwaje. Inshallah, tutafanya mashukrani.
kuna ile aya ya ayuha alladhina amanu inna allaha malaikatahu yusalluna ala nabi. Naam, sawa. Kaifi ya yake. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. لورا تنجيت وكوت نقول لكم ملالا كما يريز ويوت ليو قالنا دبيان كولو تنجينا كالسنزية كدو ألف سيجي ليو أنا زوافي نشياء سانغابي سيجي أمبيو هنا ستايبو بسا كلنا موجا ندتك إشيريني ناس nane kwa na kwa saya kwa saya maana ile kwa kuchelewa imechelewa hii ya kwao atume ndio ile kwako eh maana hiyo ndio na uchunga muda hiyo ni ya kwako sheikh mimi ndio imekubalika hapa mezani kwa hiyo sala saa 11 na dakika 25 maana yake mpaka saa 11 na dakika 35 itakuwa tayari طيب بسم الله الرحمن الرحيم ميمي ستقول ما يجوز معرف يتجيبك مختصر إما يوجد مسؤالي نفل ما يجوز من جيلك سابل من الأوان ومين هو قليات جاوبوا يانقوني كما يفوتا شيخ طالي يا حبيبي أمر إلي يقويا كتك فليفرح بأمر جاني لكن كي تميع yani ya hajui kwamba amri hii ya kidishanini lakini mwenye kamua tu kuitumia kali ya furahu na haa ni matatizo ya watu wengi kufanya amali kabla ya kujua na sahihi ni mtu anatakikana ajue kabla ya kufanya amali yote ndio maana Imamu al-Bukhari katika sahihi yake katika kitabu al-ilmu anasema babun al-ilmu kabla al-qawli wal-amali huu ni mlango na makusudio mlango huu utazungumzia kwamba elimu kwanza kabla ya kauli na kabla ya kutenda kwanza ujue ndio maana Allah akasema fa'lam annahu la ilaha illa Allah jua kwamba mambo kwamba kwa hakika hali na shani kwamba mambo yalivyo hapana mwenye kuabudiwa kwa haki ila Allah kwanza ilmu na ndio maana amri ya kwanza aliyoteremshiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambiwa ikra soma kwa sababu kusoma ni katika namna ambazo kupatisha wewe ilmu. Kwa hiyo angejua kwanza. Sidhani kama watu huku wana matatizo hawajui amri hiyo, lakini shekhe ambaye ametuwakilisha pale ana matatizo hata hamu amri gani ndio maana akauliza. Sasa mimi namfundisha na nyinyi ni mashahidi. Nasema hivi kwa kanuni za lugha na dalalatu al-alfaz katika ilmu ya usul al-fiqh kadhalika katika ilmu al-maqasid al-maqasid al-sharia al-islamia na mingineyo katika ilmu zinazozungumzia masala ya kanuni na kawaidi za elimu wanatuambia kwamba al-aslu fi al-amri al-wujubu asili ya amri mtu unapoambiwa fanya kisheria asili ya amri ni wajibu kwamba una wajibu wa kutekeleza nataka mlingatie jawabu hili na walillahi alhamdu tumekuja na vitabu vya usuli fiqhi vinavyoishiria hilo kwamba asili ya amri ni wajibu unaelewa asili ya amri inapokuja fanya asili yake ni una wajibu wa kutekeleza kisheria. Sasa kuna qara'in dalili ishara zinazoweza zikatoa amri kutoka kwenye uwajibu kupeleka katika isiyokuwa uwajibu kanadbi kama vile amri ikaja katika maana ya nadbi yani sunna kwamba jambo limendua au ikenda amri katika masala ya ibaha kadhalika amri ya irshad kadhalika takhyir na mengineyo ambayo wanawachuoni wa lugha ya Kiarabu pamoja na usuliyon wanawachuoni wa usul wanamuelezea kwenye vitabu vyao
lakini ndio mkamati hapo kwamba asili ya amri ni wajibu, na ndio maana Mwenyezi Mungu akasema katika Qur'ani katika suratul Ahzab, na aya nimeisoma kama ilivyo kuyatia nguvu maneno ambayo nimeulizwa na nimejibu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika aya ya 36 ya suratul Ahzab, وَمَا كَانَ لِمُؤْمِنٍ وَلَا مُؤْمِنَةٍ sina wakati wa kutia irabu sio kwa kutuzea watu wenu haitakikani haini kwa sababu ma hapa ni nadia haifai kwa muumini yeyote mwanamume wala muumini yeyote mwanamke idha qada Allahu wa rasuluhu atakapohukumu Allah na mtume wake amran amri yote ile نكرة في سياق ماذا؟ في سياق النفي تفيد العموم نكرة كتك امتلك كونتكست يا نفي يكو كتازا إما في دي شكونية كي أمريات أن يكون لهم الخيارة وقال وما واو خياري كتبوا حكونا كتبوا أمري أول يبغوية min amrihim katika shauri lao. Baadhi ya wanawachuoni wa Kiswahili na tafsiri hawatakikani kukata shauri katika jambo lao. Kwa maana gani? Ni wajibu utekeleze, ndio asili ya amri. Na ndio maana katika suratu An-Nur Allah tabaraka wa taala katika mwishoni wa suratu An-Nur akatahadharisha, falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi aw tusibahum fitnatun aw yusibahum adhabun alim. Watahadhari wale ambao wanakhalifu amri yake isije ikawapata wao fitna au isije ikawapata wao adhabu kali. Aya 63 ya suratul Nur nasema amri asili yake ni wajibu. Hii imefahamika. Kwa hiyo mpaka ipatikane dalili sarif, ad-dalilu sarif anil asli, dalili itakayogeuza na kubatua kutoka maana ya asili kwenda maana nyingine, na kama hakuna itabaki kama ilivyo. Ikipatikana basi amri hiyo si ya wajibu tena. Mfano Mtume sallallahu alayhi wa sallam katika Qur'an Allah tabaraka wa taala sema fa idha halaltum fastadu katika aya pili ya sura Maida, itakapokuwa mmefanya tahalluli yani mmetoka katika ibada ya hija, basi ruhusa mkende mwende mkawini, maana ilikuwa mmekatazwa. Kwa sababu wanawachuoni pia wametofautiana, je amri al-amru baada al-hadari madha yufidu, amri inapokuja baada ya makatazo inafidisha nini? Tayyib, kwa Allah tabarak wa taala anasema fa idha halaltum sawasawa wa idha halaltum fastadu wa idha halaltum fastadu, na mnapokuwa mmetoka katika ibada ya hija kufanya tahalluli, mshamaliza haji, ruhusa mkawinde. Kwa amri hii ambayo ni amru ya ibaha, na kadhalika katika masala ya uandishi au amesema katika kuandikishana katika biashara, akatoa amri ya watu kuandikishana na ni amri ya irshad kwa nususi nyingine zilizokuja. Sasa ni amri hii iliyokuja katika aya sallu alayhi wa sallimu taslima, ni amri gani? Sisi tunasema kwamba ni amri ya ujube, ni wajibu kwa Muislamu kumsalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam kwa mtindo na namna ambayo iliyowachwa na Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Ni amri, na ndio maana sisi tunasema, mimi nasema na wote ambao wanaitakidi kama mimi na maulama na kwa nususi kwamba yoyote atakayesema kumswalia Mtume si wa dini na si wa ibada, ajikufuru. Sallu ala al-habib. Shukrani kwa kisalamu wa tafujo. Huyu ni mtani wangu mtansamia. Tayyib, kwa ni amri na siku ndio kuitakidi. Tayyib. Ndio hivyo, na kadhalika amri iliyokuja katika kumfurahikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa je, kila ibada ni lazima, kila ibada ni lazima iwe imekuja na nguzo, iwe imekuja na shuruti na maoni na nini na nini? Je, kila ibada iko hivyo kwa sababu amenitaka mimi nijibu swali hilo? Je, nguzo zake ni zipi? Sharti zake ni zipi? Yaani hivi sasa mimi namuuliza wewe, namgeuzie kibao. Iqalaba sihru ala
anastahili uchawi umgeukie mchawi mwenyewe. Je, unafahamu kwamba katika sheria kwamba kila ibada ni lazima iwe na sharti? Nani kasema hivyo? Kitabu gani? Onyesha mbele za watu. Kila ibada lazima iwe na nguzo? Nani kasema hivyo? Kitabu gani? Onyesha mbele za watu. Hatutaki maoni yako binafsi. Ukijibu ndio na dalili, sisi tutakuja tutakutajia nguzo zake na sharti zake, lakini usiunde maswali ya iftiradhiyat ya kulazimisha ili uone ionekane kwamba umeuliza swali na hamna kitu. Swali la pili, kala sana, mimi ningejibu irabu na nisingetoa maelezo mengine. Irabu nimesema utumbo mtupu, hamna kitu pale, hata mkitu kilichozungumza katika haya tunayojadili. Aya iko walillahi alhamdu, aya tunayoadhimisha na kama ilivyo na wapsi utumbo, bismillah kadhalik, lakini maelezo yakazuba. Ningetumia lugha lakini sema tuvuna jinsi ya ilmu, siwezi kuitumia lugha hiyo, nitamaliza wenyewe. Sasa akwambia hivi kwamba amri imekuja, Mtume sala wa sallam asema tuwa tumswalia yeye na mtu asimswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi katika majlisi yote kwa masikitiko watakuwa na sikitiko siku ya kiyama. Je, tumeamrishwa tukusanyike ili tumswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam au tunapokusanyika tumswalie Mtume? Unaelewa? Sasa yeye anambia ana falsafa, mimi nina dalili, ndio maana watu wananielewa. Nasema hivi, tumeamrishwa ili kusanyikeni ili mumswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam, au mnapokusanyika mtapata masikitiko kama hakumkusanyia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya yalikuwa ni maswali yalikuwa kwa wazi na si kurushurusha. Naam. Sasa wakati wangu maswali kufika nitarusha, lakini inshallah nadhani katika maswali, mimi nadhani katika haya maswali yote matatu naweza nikasema kwamba hili la kwanza linaweza likawa limebeba majibu yote ya maswali ya pili kitaaluma, kwa sababu kama nitasema kitaaluma, kwa sababu ikiwa ile aya na imeulizwa hii hapa ni amri gani, Sheikh Mufti hapa akasema kumswalia Mtume ni wajibu, ni jambo la lazima, lazima kila mmoja amtakie rehema Mtume. Lakini pamoja na kwamba ameweza kwamba kuweka kwamba ni wajibu, maanake wajibu unajulikana. Wajibu ukisema bana ni wajibu bana kula, maanake usipokula utakufanya nini? Na njaa. Na kama umeacha kula na chakula kipo, maanake kwamba wewe ukifa moja kwa moja utakwenda motoni, kwa sababu umejiua, hali ya kuwa unajua kwamba uhai wako unategemea ule mshosi unaopiga. Kwa hiyo inshallah Sheikh hapa ameweka wazi kwamba hili swala ni wajibu na ni lazima. Sasa tulikuwa tunakuja kutaka kujua kwamba sasa kama ni wajibu tufanye vipi, katika mtindo gani, katika sheria. Lakini muda ndugu yangu ukawa umemwishia, na ninajaribu kurudisha tena dakika, narudisha kwao ili bana waweze kuuliza swali walipeleka kule. Natamani kuongeza muda, lakini ninahofia kwamba usije ukaleta ubao, sababu mwanzo mimi niliongeza muda ukasogeza ubao. Sasa hivi siwezi kuongeza muda usije tena ikaambiwa tunataka blackboard ya shule kabisa, maana hii ni ya madrasa. Hapa pametosheka kwamba kumswalia Mtume ni wajibu, ni jambo la lazima. Sasa Sheikh Mufti dakika tano kutupa huko swali, unaweza ukazitumia hizi dakika tano ukaweka maelezo na kisha ukatupa swali. Haya. Nadhani na dakika tano tukimaliza kuuliza maswali Sheikh, alafu na kwa nini bado yakusha? Tumeshauliza swali nyingi, moja bado maswali matatu, manake bado swali moja huko na moja huko na moja huko. Bado ni wakati, wakati bado. Sawa, sasa mimi nimepangiwa mpaka saa ngapi?
Kwa sifa hivi utatumia dakika tano, manake mpaka na dakika 43. Haya, bismillah. Mimi nina swali moja nauliza, nina kuulizeni ndugu zetu wa meza ya pili, ni ndugu zetu na tunamwambia Allah tabaraka wa taala sisi na mimi atuongoze kwenye haki, na uongozi wote ulikuja hapo ufikie haki, na wala tusiwe sisi tulingania kwenye ibade na nguvu zetu na majivuno yetu. Sisi ni wanadamu, tutaishi hapa duniani, tutakufa, tutakwenda kuulizwa mbele ya Allah. Sasa mimi sisi tutazungumza dini, na tunapozungumza dini tuone wa kweli katika kuzungumza dini. Mimi nina swali, swali lenyewe ni hili kuhusiana na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Naomba nipate maelezo ya kukinaisha, yatakuwa kukinaisha watu wengine, pengine za sikilai mimi, lakini watu wakinai na ilivyo sawa sawa. Na swali lenyewe ni kwamba sisi tumefundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hutuba za kizo yani katika mukaddima zake, kadhalika katika swala alipokuwa anaozesha na sehemu nyingine, na sisi tunazitumia hutuba ya haja. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisema neno haya, fa inna kulla al-maneno yanaendelea mwanzo mwanzo, lakini amma ba'du fa inna asdaq al-hadith kitabullah. Ama baada ya kutangulia, ukweli wa mazungumzo ni kitabu cha Allah. Mara nyingine akisema wa khayr al-hadi hadi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mara nyingine akisema fa inna ahsana al-kalam kalamullah wa khayr al-huda huda Muhammad. Kwa hiyo mwanzo bora ya mwongozo ni mwongozo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa sharr al-umuri na uovu wa mambo, muhdathatuha, ni wenye kuzushwa, yani yale mazushi yake. Fa inna kulla muhdathatin bid'a, kwa sababu kila lenye kuzushwa ni bid'a. Wa kulla bid'atin dalala, na kila bid'a ni upotevu. Wa kulla dalalatin fi nnar, na kila upotevu ni katika moto. Hii ni ziada katika riwaya iliyotajwa na Imam Nasa'i katika kitabu cha sunan yake. Sasa swali linakuja hivi, je, mnakubali kwamba katika dini kuna mambo yenye kuzuliwa, na ni wapi? Kwa ushahidi, sisi tunafahamu, tunajua. Mimi sasa hivi nawauliza wale wawafahamisheni nyinyi, je, yako mambo yaliyozuliwa katika dini, na kama yaliyozuliwa ni yapo, ni yapi yaliyo katika sura gani, kwa ushahidi wa maneno ima ya wanawachuoni au maneno ya Mtume au Qur'ani, kama tulivyokuwa tumepatana moja hapo hapo katika masala ya kullu. Je, Mtume aliposema kwamba kila chenye kuzuliwa, yani anakusudia katika dini, kila kile chenye kuzuliwa katika dini ni bid'a, je, kullu hii ya kwanza ina tofauti gani na kullu ya tatu? Kwa kila kipotevu, kila upotevu ni motoni. Je, kuna upotevu ambao hauko motoni, au kullu imeenea mazushi yote? Naomba jawabu hizi zijibiwe kielimu na ushahidi mbele. Maana tayari kuna mambo mengi najua mweka huko, lakini jawabu tutofautishe hii kullu hii ya kwanza na ya kullu ya mwisho. Je, hizi zinaonea bidaa zote, au kuna baadhi ya bidaa kama wanavyosema baadhi ya wanawachuoni na wengine katika watu kama kuna bidaa nzuri? Hili ni swali, nadhani ndugu yangu Kondo pale yuko tayari na mume wake atakulijibu kwa madaha, lakini kuwa mkweli, narudi katika mada. Jibu kama ulivyoniuliza swali. Jazakallahu khairan. Mmoja wako bado mmoja kwa bado huko tunaongeza mmoja. Ah, ongeze. Okay. Sasa unaomba sasa kwa hiyo muda. Ngine ndio na vyema shaka kukuachia. Sawa, tauliza baadaye. Asalamu alaykum. Wallahi mimi bado hujaruhusiwa bwana Kondo. Subiri ndugu yangu. Nasibiti vizuri masuala ya kwa kibiti tu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ndugu zangu, Sheikh Mwaji ameniletea maelezo hapa. Thank you.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Jamani, kuna mmoja katika wenzetu hapa atakuwa amefanyia khiana meza ya kule. Maelezo ambayo amenipa ndugu yangu Hussein Mwanja. Sisi msimamo wetu mimi pia na msimamo huo na wale wa meza ile kule. Na tulikubaliana wakati fulani Mwanga na Sheikh Kazuba. Tulikataa kamera. Nikamaana ule mhadhara tukuchukuliwa kwa video. Kwa ile alhamdu tukaelewana siku ile wakaturuhusu kwa Sheikh Kazuba hakuna neno isiwepo. Ili tuweze kuwafikiana. Hali kadhalika hapa tumeweka sharti hilo. Hata kamera na wenzetu wakubali. Yuko bwana amechukua meza ile. Amepiga kamera meza ile kwa khiana. Kufia tani. Kwa hivyo ficha amewapiga wahadhiri wetu kamera. Sisi tunamwambia ile iliyofanya ni khiana. Na umdhuru yote isipokuwa umedhuru nafsi yake, lakini sisi msimamo wetu hilo ambalo ametufanyia hatulikubali. Na limefanywa kwa njia ya dhulma na tulikuwa hatuko tayari. Kwa hiyo maneno haya yanasikika yanarekodika. Huyu aliyetuchukua kamera kwa dhulma kwa kujificha na maana aliposhikwa akakimbia ajue kufanyia khiana. Na jambo hili kama Muislamu anatakiwa sifari. Hii ni sala ama na wala hakuna tena muda mtu mwingine kuongea katika hili kisha. Ah, mimi nalitupa swali alafu kabla ya kujibu kuna maelezo kutoka ndugu yangu hapa alafu ndio atajibu wao. Swali ambalo limeulizwa na ndugu wetu huku. Tumeulizwa sisi sasa. Katika meza yetu Sheikh Kazuba upo? Sheikh Tondo Silale. Marhaba. Amesoma hadithi ya Mtume wa sallam. Akizungumzia masuala ya kuzushwa akatoa maelezo marefu, ni hadithi maarufu Mtume sallam alikuwa akisonga katika hutuba zake. Mtume anasema fa inna asdaq alhadith kitabullah wa khayr alhadi hadi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa sharr alumur muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin ameuliza mnakubali kwamba kuna mambo ya kuzuliwa na kama mnakubali ni yapi kwa ushahidi gani mnakubali kwa hadithi hii kwamba kuna mambo ya kuzuliwa katika dini na kama yapo ni yapi na kwa ushahidi gani. Swali la kwanza amejibu ni hilo. Swali la pili akaja katika kullu akasema kullu hii ya kwanza ina tofauti gani na ile kullu ya mwisho. Wa kullu dalalatin fi nnari, kuna kullu mbili huko zimetangulia. Je, kullu hii ya tatu ina tofauti yoyote na zile kullu zingine mbili kule? Mungu afanuzi katika hilo. Kwa hivyo kabla ya kujibu maswali haya mawili, ndugu yangu ana maelezo tena anatoa hapa, alafu nitapewa dakika 10 za kujibu. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kama ndugu yangu hapa, sisi tumekubaliana kwamba rekodi zitakuwekwa kama kawaida, lakini masuala ya movie kamera hayatokuwepo katika uwanja huu. Sasa tutasikitika kuona kwamba kumetokea tukio hilo, labda pengine huyo mtu hakujua mkataba, na bahati nzuri ukiingia kwenye hadhara ya watu lazima waone wahusika. Sisi tumeelewa na Uislamu. Lazima waone wahusika, jamani, hapa shughuli zinakwendaje na mimi naruhusiwa kujichanganya? Unaona bwana? Alafu pewa ruhusa. Lakini kama kuna mtu ametokea hivyo, nadhani si meza hii tu, kwa sababu mhadhara huu umeandaliwa na meza mbili zilizoko hapa mbele. Kwa inshallah pamoja, pengine amefanya hiana, pengine kwa kuto kujua, tunapenda kama natusikia huko aliko ajue kwamba meza hizi haziruhusu masuala ya kurekodi masuala ya moving camera. Japokuwa jana Maftaha ameyatolea hukumu kwamba moja katika mambo aliyoachia Mwenyezi Mungu yakakaa kimya ni kama vile simu, moving camera, mambo ya kompyuta, pengine ikawa huruma kwa umma. Lakini pamoja na kusema hivyo, sikusudii kwamba karuhusu
itikadi yake, ada yake kwamba hii, pamoja na kwamba Mungu kaikalia kimya, lakini yeye akaona kwamba haifai. Na huyu aliyekuja basi angefuata taratibu, nadhani tungempatia taratibu za usahihi. La mwisho, Waislamu, jana nilisimama hapo, lakini nimesikitika sana. Sisi wote ni Waislamu, tumeelewana jamani, na kila mmoja ana njia zake na ana hali yake katika jambo. Jana nilisimama mimi hapa kwa ajili ya kufanyisha donation na kwa ajili ya kufanyia kilipo. Nimeridhika shekondo. Naam habibi. Nafikiri mimi naona kukumbusha kwa sababu muda unakwenda. Swali ambalo nalijibu wewe nalikumbuka. Swali ambalo muulizwa. Eh bwana, muda bado. Nilikwambia nina vitu natoa. Swali itajibiwa. Mimi nakukumbusha hili swali. Ili kuondoka ziangu. Inasemaje swali bwana? Swali la kwanza na la pili. Katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa sharral umuri muhdathatuha. Ishaeleweka. Tushasema itajibiwa. Huyu anajibu la kullu. Kama ile kullu ya mwisho inatofautiana na. Si ndio hiyo? Si ndio hiyo? Haimalizie hiyo. Swali moja tofauti ndugu. Haya. Ndio nasema leo nikueleweke. Ndio ndio. Swali la kwanza. Ndio tumesema hadithi. Wa sharral umuri muhdathatuha. Ndio. Wa kullu muhdathatin bid'ah. Wa kullu bid'atin dalalah. Wa kullu dalalah finnar. Ndio. Akauliza, mnakubali kwamba kuna mambo ya kuzuliwa? Na ni yapi kwa ushahidi? Ninyi mnakubali je kuna mambo yanayozuliwa katika dini? Na kama yapo ni yapi? Muda wangu naomba zingatiwe. Muda wangu zingatiwe. Hauna shaka, mimi nakukumbusha swali. Hili swali la kwanza. Swali la pili akaja. Wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin finnar wa kullu dalalatin finnar. Anauliza hii kullu ya mwisho ina tofauti gani na kullu mbili za mwanzo? Kama mwenyekiti, naona jazima imekuzidi sana wewe. Ungesubiri muda tulionao dakika 10. Naongea tu kwa nguvu, lakini sina jazima yote. Umeingilia pale ni mapema, na dakika 2 sijamaliza hapo. Kuna vitu ambavyo vimeingia, nataka nivisaishe. Na ikaanza kuzipo pale pale na kuzama. Maswali yaendelea ndugu yangu. Haya bwana. Ndomana nikaanza maelezo kama ungeleo kanuni ya kwanza nilianza nayo. Makosa yapo katika ufahamu, hayapo katika ilmu. Jana ya mwenye alisema kuna aina ya bid'a ambazo zana endeleo si za nini. Tulimba mifano, watu wameisha class za madarasa, kina Imam Ghazali, karne ya 6 sio karne ya ngapi huko. Tulikuwa zamani kila ilmu inafundisha misikitini na sehemu zingine. Tukatoa mifano kukusanya Qur'ani na vitu mbalimbali kwa maneno hayo ya Mtume. Ndomana nikasema hajafahamika. Sasa hiyo kumbe atakuja kujibu na habibi. Anauliza bid'a zina dalili. Sasa jamani, jambo lingine katika akili kwanza lingine. Maana bid'a inazuliwa na watu. Haya, unaipa dalili. Haya, watu tena wanatoa dalili ya kuzua bid'a. Lakini swali kwamba hii unakubali kwamba kuna watu wanazua bid'a? Tueleze bid'a hiyo ipi na tupe dalili. Sasa jamani, hii inaingia akilini. Maana hapa nitauliza utamchana tupe dalili hapo. Ya mchana. Mambo kwa mengine akili tu inakataa kwamba na swali ya ajabu inatoka tu kwa mwanachuoni. Swali kama hili nitoe dalili ya bid'a. Yale mwenyewe alichomeleza kwamba bid'a inayokatazwa vitu ambavyo vimeingia katika dini, akaeleza kuongeza mambo ya ibada kama vile kuweka adhana katika swala ya Idi. Katoa mfano wao mwenyewe, hata kama lina dalili ya kitabu, ina maana kwa mbele zao tunakubali, sawa, hiyo ni bid'a kweli. Lakini sala la maulidi, kwa maana ya maulidi, tukalitolea maelezo. Ndio maana nilimwambia yeye alinilimuliza swali, angeeleza mubaha hii amri hii ya mubaha ya nani ya maulidi, ada. Nilimwambia aeleze kisheria, ajeleza ada ni nini. Au wenzangu umesikia kajibu ada ni nini wewe bwana? Angejibu ada ni nini kwanza, majibu yangetokea ndani ya jibu hilo. Yote asingeuliza tena haya, lakini anakopa kwa pana lukaluka. Ndugu yangu, mafuta itikadi ulionayo sio itikadi sahihi. Ndio maana unakamata kamata na iza kuvamia vamia, una ubenja ujanja. Sheikh asema, na hii Sheikh asema imetengenezwa na fikira ya madhehebu yenu zaidi, kwa sababu inawanyanyua mashehe fulani kwa kuwasifu, alafu baadaye wakisema kimantiki wanasema tu mantiki. Angalia katika mlango wa dalili katika mantiki, watu mantiki wanasema ad-dalilu yashrafu bi sharfi dali, kwamba dalili inapata utukufu kwa utukufu wa mwenye kutoa dalili. Kwa hivyo kimsifu lalbani, lalbani hakuna tena lalbani. Yeye unachowaishi unachotengeneza siku yote, lalbani akisema hiki haramu watu wanakubali. Mito kilichotawala meza yenu. Sasa tutakupata muda mzuri. Mimi nasema muda wa mada ya Maulidi wala hujakamilika. Watu
Abi Lahab katika hadithi ile katika Bukhari, kila Jumatatu anapata nafuu kwa kumwachia huru mtumwa baada ya kusikia amezaliwa bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wewe unaambia watu ukae usherekee mtume, jiandae kumwombesha hiyo hadithi, lakini kwa sababu muda bado mdogo, naomba unao kazuma hivi kullu muhadathatun bid'ah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waislamu, japokuwa tunapoingia katika nahau bado watu wanaona si maana, halafu ile swali aliouliza linataka pia nahau. Sasa nitamueleza aksari za kullu azizingatie, maraki inawezekana shuleni pia amezisahau na pia hazijui pengine. Sasa yeye anaona kama swali kubwa sana, hapa mna swali kubwa itatoka kwako mafuta, hapa maswali yote madogo tu, huna swali kubwa. Kwanza kuna kullu ambayo inakuwa kullu lisharti bidukhuli alaiha mal masdariya dharfia. Kuna kullu inakuwa sharti, kama vile Mungu aliyosema kullama dakhala Zakaria mihraba wajada indaha rizqa. Hii ni kullu shartia bidukhuli alaiha mal masdariya dharfia, shule hiyo. Kuna kullu inakuwa takun li taukidi, fasajada almalaikatu kulluhum, hii ni taukidi. Kuna kullu inakuwa naatu linakra au maarifa, fatadullu ala annahu kamilu balagha alghaya alalimu kulla alghalib, shule hiyo. Halafu kuna kullu istighraqi afradi almutaaddida au ilo umumi ajza alwahida wala yustamalu illa mudafata lafzan au taqdira. ومن ثم ذلك قيد العلماء ان كل بدعه ضلاله هي بدعه سيئه. kwa ikulu lengi hapa kwamba kila bid'a ni balala, ni ile bid'a ile mbaya. Umenisikia? Mimi mwalimu hapa nitasomesha kullu. Wewe uliza swali lolote, uliza kullu, uliza herufi nyingine. Hapa ni darasa, wala usije ukaona vimo vyetu hivi ukaona hao jamaa. Manake tumesikia watu wanatafuta walisoma wapi, walisoma. Usizingatie tuliposoma. Zingatia elimu iliyo ndani ya vichwa vyetu. Na hii uliza, uliza pia kitabu umetoa wapi? Nenda katika Itiqanu fi ulumi al-Qur'an ya Imam As-Suyuti. Nenda angalia. Angalia, unaujua huo mlango bana, usitaki kupoteza muda. Kullu ndio hizo hapo. Kullu ndio hizo hapo, usitaki kupoteza muda. Naam. Analeta nini? Ya angalia hapo, akizikosa aseme nimezikosa. Angalie, wewe mpe angalia, akikosa aseme Sheikh Kazuba akasema uongo azipo. Sheikh. Hebu ngoja. Alafu mimi nilichofikiri, nilifikiri bwana mafuta atatuele nini hoja hii ya kusema Kazuba? Afwan kidogo. Naomba jamani tuwe tulivu kwa sababu tunafikia mahali pazuri. Hizi fugu zetu tuwe tu watulivu, wala mtu asiamshe jambo zake hapo. Sheikh Kazuba ndugu yangu, wallahi alhamdu, umetupa maelezo mazuri ya aina za kullu, lakini sio swali ambalo nilikusudia huyu bwana. Labda ukumbushe mwenyekiti, nenda kakae pale, nimekuambia toka mara kwanza kama meza ile. Hapana, wewe ukumbushe. Ah, usikumbushe. Sitaki kama umekosea. Sitaki kukumbushwa na wewe, kakae kwenye meza ndio unikumbushe. Nasema hivi. Nasema kukumbushwa na wewe sitaki, kakae kwenye meza alafu nikumbushe. Acha hayo mambo. Acha mambo hayo, kakae kwenye meza alafu nikumbushe. Anauliza swali. Acha kakae kwenye meza alafu kuna unikumbushe chochote. Unikumbushe chochote, kakae kwenye meza. Unikumbushe chochote, kakae kwenye meza alafu niulize swali. Acha. Wewe ni mwenyekiti kama Mwenyekiti, jamani, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi napenda kuwa mwazi. Umeelewa sivyo? Mimi napenda kuwa mwazi. Ndio maana Maftaha akizungumza, mimi namuelewa, naweka meza sehemu nyingine. Sasa swali lililopo ni kwamba huyo bwana anafafanua habari za kullu. Umeelewa bwana? Anazielezea zile habari za kullu. Hiyo pengine atafika hiyo kullu ya tatu aliyokuwa amekusudia. Kama muda wake utakuwa umekwisha, si watu watajua kwamba Kazuba hakujibu au kajibu. Sasa sisi tusijaribu kutawala kwamba huyu lazima ajibu. Muda amepewa dakika 10. Akimaliza kama hakujibu, watu wanaelewa kwamba paswa
swali halikujibiwa. Sasa naomba tujaribu kulinda mhadhara huu wenye viti ili tuweze kutumia muda ambao unakusudiwa. Mimi nafikiri si tofautiana na huyu bwana kidogo. Kidogo shaka. Sasa leo ninaomba mkae kidogo. Mimi nafikiri labda nafikiri mimi sijui kujieleweka vizuri. Mimi nafikiri hii kazi ya mwenyekiti, mimi nafsi nimeainishiwa kazi ya kufanya hapa katika mwenyekiti huu. Moja wapo ni kusimamia swali lijibiwe kama lilivyoulizwa. Kusimamia majibu. Sasa mimi namkumbusha ndugu yangu pale pointi ya swali asitoke nje. Basi sikusudi nyingine, kwa sababu hukuulizwa wewe utoe tofauti za kulu. Mwenyekiti, naomba nimalizie alafu naomba basi kwa taarifa. Naomba kwa taarifa alafu takuruhusu uendelee kuongea. Ah, inshallah. Hivi wewe nilivyozungumza kulu unaona sikujibu. Nimemalizia mwisho nikajibu nikasema wa min thamma dhalika qayyad al-ulama anna kulla bid'atin dalala hiya bid'atun sayyi'a. Sijajibu kweli unavyoona kwa elimu yako. Achana kutia aibu basi. Hapana, sio kutia aibu. Tusikilizane. Acha kutia aibu. Tusikilizane shehe. Sasa naona sikujibu. Lilivyo swali nafikiri urekebishe kidogo. Swali lilivyo. Sallu ala al-habib Muhammad. Ngoja shehe. Ngoja shehe kasuba. Anauliza muulizaji ndugu yangu man dhukirtu indahu wa lam yusalli alayya. Bwana mimi nimekusikiliza. Mimi nimeshalimu. Mimi naomba niseme kidogo. Samani mwenyekiti. Mwenyekiti, naomba niweke mzuri hadhara. Wazee acheni jazba. Wazee kaeni chini. Imamu na Sheikh kaeni chini. Sasa naelewana jamani. Wasemaje hatuna matatizo. Alhabibu Ustadhi Mafuta katulia, akiongea yuko kimya, sisi yuko tunaongea taratibu tu, ila tunaomba wazee, wazee naomba niongee kidogo. Silvana natamani leo mimi naomba tu futa hiyo kidogo nani hinda, yani muda usasadie. Nasema hivi, sisi waongeaji bado tuna shaka katika hili. Mimi kweli mwenyekiti samani sikuingilii kama mwenyekiti, lakini kweli mwenyekiti wa upande wetu sisi bwana Sembo kwa kweli umezidi jaziba, kwa sababu hata mimi sijamaliza dakika mbili tayari wanaelekea swali. Sawa sawa, swali katika kujibu kila mmoja na namna yake. Unaweza ukatanguliza maelezo ukatumia technique ili baadaye upate urahisi wa kumuuliza. Mbona yule kule alikuwa hajafafanua maana ya ada ambaye ndio kwa msingi wa mada toka tulipotokea huko kakopo mpaka sasa hivi, na wewe unamwambia acha Yesu kujibu, acha Yesu. Oh, sasa sembe watu wa kule ni wao, wewe ndugu yangu acha Yesu. Watu waendelee, watu waendelee. Kama nyinyi ni majaji, twambieni maana kuna kazi mbili. Kama mwenyekiti au jaji, maana yake hapa tumekubaliana majaji ni Waislamu, ndio tumekubaliana. Kama majaji ni Waislamu, wewe mwenyekiti tu, mbona wewe unakuwa jaji? Sheikh Hussein, wapi ni chiki hiyo? Hiyo ni chiki inatumika. Sheikh Hussein, Sheikh Hussein, eh, ah, wewe sasa unaboresha kitu ndio mbona wewe unatusikia kwa jaji? Hamna jambo lolote. Mimi nataka nilivyo, mimi nimewekwa kuwasimamia nini? Na haki ya kuwasimamia nini? Kama linyamaza ndugu yangu alinyamaza huyu, huyu ni haki yake. Mimi nimeweka upande huu na upande ule. Kwa hivyo sichukulii mimi anaofanya hivi ni nifanye mimi. Kama hujakubali hilo ni kosa. Unaongoza mali zangu, nikiweka kama jaji kitu nyingine. Lakini kama mwenyekiti tu, majaji wa Islamu kama tumejibu, hatukujibu, Waislamu ndio watajua haja jibu. Lakini wewe unakuwa sio mwenyekiti, wewe unakuwa jaji. Sana ya Nabii. Nataka kukuuliza maswali. Ah, inshallah, hebu nisikilize hivi kidogo. Ona kumsema kwa Waislamu, Waislamu tunaomba tusikilizane. Upande wa huku naomba tusikilizane, alafu naomba kitu kimoja. Waislamu tukuone, mimi nimezungumza toka mwanzo, kazi yetu sisi ni kusikiliza. Sisi mimi Maftaha hapa anavyoeleza hoja zake, mimi nachochunga muda wake ukiisha, nimwambie bwana muda wako umeisha. Ndio maana upande huu mimi sina matatizo. Yaani muda mimi ninachochunga hapa, ajibu, aelezee sifa za mke wake badala za mtume, mimi namsikiliza. Muda wake ukiisha, namwambia bwana
sasa muda wako umekwisha, tunakwenda upande wa dini. Watu wataelewa kwamba kama kajibu au hakujibu. Hapana. Kazi yetu sisi hapa, hawa wote watakaoelezea wazungumzie vitu vinne ambavyo viko ndani ya meza. Kwa hiyo mimi ninachoomba ni kwamba tujaribu kuwa wapole. Umeona bana? Tujaribu kuwa wapole. Usijaribu kuwaitadia watu kwamba hivi hivi. Huyu akizungumza, mimi ninachochunga hapa ni muda. Alafu katika swali lake mimi nitajua kwamba jamani mmesikia majibu ya ndugu yetu. Kwa hiyo kila mmoja ameelewa, tunapenda upande wa pili. Lakini kama unamhitajia mzungumzaji kumwangalia jibu swali, asipojibu watu wamesoma. Amejibu watu wameelewa. Kazi yako ni kuchunga muda, na kila mmoja akitajua ushahidi atoe, basi ukifika muda wa kutoa ushahidi atoe. Sasa inshallah dakika nne zake yule bwana amalizie. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi nasema siku zote tabu ni ilmu tu. Na sisi tunasema hivi, hii meza msije mkaona kwamba yamaso amevaa vishati shati tu vile tena wamekuja. Kazuba aweze kutumia hizi dakika zake.